alipata kuishi hapa, na historia kama nilivyoonesha alipotoka upande wa bara basi akapokelewa hapa na historia nzima ikatengenezwa hapa. Tunazungumza kwa sasa tukwenda kuhifadhiwa hapa muda mchache, naweza kusema saa chache zijazo kutoka sasa. Watu mbalimbali wamekwisha wasili katika eneo hili akiwemo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, lakini pia makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania bara mzee Abdulrahman Kinana pia yuko hapa, mawaziri mbalimbali, lakini viongozi mbalimbali wa chama na serikali pamoja na viongozi wa dini wapo katika eneo hili, eneo ambalo unaweza kusema baada ya safari nzima ya mwili wa hayati mzee Ali Hassan Mwinyi kuweza kuagwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, hasa jijini Dar es Salaam, na jana alipowasili hapa Zanzibar na kupitishwa pia katika maeneo mbalimbali hapa Zanzibar, basi hii leo kwenda kuhifadhiwa katika hiki cha Manga Pwani. Kama alivyokuuliza pale awali, historia iliandikwa hapa, mzee Mwinyi atakumbukwa kwa mengi, kubwa zaidi ya kizerukta, majina mengi yametajwa, lakini tukumbuka ni baba wa demokrasia, uhuru wa kujieleza, magazeti, waandishi wa habari, lakini bila kusahau pia msingi wa siasa, hata ile tume au kamati ya kuamua maamuzi ya Tanzania iwe ya vyama vingi au chama kimoja ilianziwa au iliasisiwa wakati wake hasa. Lakini ruksa, maneno mengi yameitwa, lakini bila kusahau mzasa, kama mwenyewe alivyoandika katika kitabu chake, eneo ambalo halikauki maji. Nilieleza hivyo kwamba alipewa jina hilo na wazazi wake, lakini katika historia yake ameweza kwenye kitabu mzee Mwinyi hakuwahi kukopa. Kwa hiyo hivi leo na kuhifadhiwa hapa TBC, kazi yetu ni kuonesha hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba basi wa Tanzania na ulimwengu na kwenda kuona safari ya mzee Ruksa ambaye amepata kuongoza taifa hili mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Alizaliwa tarehe ni Mei ile 8 mwaka 1925 pale Kivure ambapo ni mkoa wa Pwani, wilaya Mkuranga. Lakini historia inaonyesha kwamba baadaye alipata umri wa miaka 4 hadi 8 basi alipata kuwasili katika ardhi hii ya Zanzibar. Hili ndilo eneo ambalo kama unavyoona mtazamaji, kaburi ambalo tutakwenda kuhifadhiwa baadaye. Ni kuuliza viongozi mbalimbali wa chama na serikali, lakini bila kusahau viongozi wa ulinzi na usalama wapo katika eneo hili, waandishi wa habari, wahariri, lakini maeneo watu kutoka maeneo mbalimbali kwa kada mbalimbali wapo katika eneo hili la Manga Pwani, kubwa zaidi kumsindikiza mzee Ali Hassan Mwinyi. Eneo ambalo amepata kuishi kama nilivyokueleza mita chache kutoka hapa. Kwa hiyo akaona basi ni busara, kwa sababu eneo hili limebeba historia upande wa Tanzania bara, lakini upande pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana serikali ya Zanzibar, basi hatimaye mwili wake utakwenda kuhifadhiwa hapa. Unakwenda kuhifadhiwa hapa, mzee Mwinyi atakumbukwa kwa mengi. Historia kama nilivyokujuza pale awali kwamba yako mengi ya kumzungumzia Mwinyi. Unazungumzia demokrasia, unazungumzia uchumi. Wakati alichukua taifa kutoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uchumi unaelezwa kwamba ulikuwa unalegalega hivi. Mambo hayakuwa mazuri wakati mwingine, kwa sababu utakumbuka Mwalimu wakati ule alikuwa anatoka kwenye ujamaa, lakini kubwa zaidi ni kuanguka kwa dola kubwa ulimwenguni, USSR, Urusi ya sasa. Kwa hiyo nchi ambazo zilikuwa zikiungwa mkono wakati huo na taifa hilo, jumuiya ya umoja wa Soviet, basi ilikuwa katika uchumi pia ulikuwa hali si nzuri. Kwa hiyo mzee Mwinyi alipochukua taifa hilo, alipokabidhiwa mapema tu, katika historia ya Tanzania inaonyesha basi akaanza kutoa kufungua fursa masoko. Wanasema yeye ni liberali, alifungua mipaka, alifungua masoko, mitumba ikaanza kuingia hapa nchini Tanzania. Kwa atakumbukwa kwa mengi, lakini kubwa historia inaonyesha siku chache kabla hajamkabidhi madaraka mzee hayati Rais Benjamin William Mkapa, alikwenda Manzese pale katika viwanja vile vya shule ya msingi Ukombozi, eneo ni la uzuri, na kuzungumza na wananchi kwamba wananchi yeye anaondoka, lakini nakumbuka kwamba je, hali niliyokuta nayo ilikuwaje wakati huo. Akauliza, je, mambo yako sasa kama mlikuwa mkipanga foleni madukani? Wakasema hapana. Je, mambo mnayonaje? Mambo yalikuwa sawa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mzee Mwinyi alikuwa akijishusha, pamoja na kwamba uongozi wake ulikumbana na changamoto mbalimbali. Utakumbuka sana migomo, utakumbuka magazeti yalikuwa huru sana kuandika kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi yeye akasema amewasamehe, na leo tunakwenda au anakwenda kuhifadhiwa hapa mzee Mwinyi. Eneo la Manga Pwani limebeba historia kubwa kama nilivyokujuza. Sisi tangu tumefika hapa tangu jana tumekuwa tukizungumza na watu wa kada tofauti, kada mbalimbali kuhusiana na mzee Mwinyi, wakimtaja majirani, wakimtaja viongozi mbalimbali. Tumezungumza jana na naibu waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi Zanzibar, lakini tukazungumza pia na miongoni mwa wawakilishi hapa Zanzibar wakizungumza sifa na namna ambavyo naweza kujifunza kutoka kwa mzee Mwinyi. Naam, kama ndio kwanza kujiunga nasi, karibu. Matangazo ni ya moja kwa moja kutoka eneo la Manga Pwani, wilaya ya kaskazini B hapa
mkoa wa kaskazini moja. Viongozi mbalimbali wa dini wanawasili katika eneo hili la Mangapwani kwa kuzungumza pale awali. Makamu rais wa Jamhuri ya Tanzania tayari amekwisha wasili hapa, lakini viongozi mbalimbali namuona pia waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amekwisha wasili, lakini wapo viongozi mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama na wenyewe viko hapa kuhakikisha kwamba basi angalau wanamsindikiza mzee Mwinyi. Lakini unapotaja mzee Mwinyi pia amekuwa ni mwalimu kwa sababu baadhi yao viongozi ambao wako sasa wameshapata fursa au wameshapata nafasi ya kufanya kazi na mzee Mwinyi. Na pia viongozi mbalimbali barani Afrika na ukanda wa Afrika Mashariki walizungumzia mzee Mwinyi, akiwemo Rais William Ruto wa Kenya. Ya katika mitandao mbalimbali, katika mtandao wake wa kijamii amezungumza namna ambavyo mzee Mwinyi amekuwa ni mwanasiasa wa kuigwa, kiongozi bora hapa barani Afrika na ukanda wa Afrika Mashariki. Viongozi mbalimbali wameendelea kuwasili hapa katika eneo hili, nitakujuza hatua kwa hatua kila mmoja anayewasili katika eneo hili. Na baada ya shughuli ile kama kujuza pale Amani jana, baada ya kwenda pale nyumbani kwake mzee Mwinyi wanaita eneo la Bweleo, baadaye pale wananchi pia wakapata fursa ya kupungia na kumwaga. Baadaye hii leo kaja pale uwanja wa Amani, lakini baadaye kwenda msikitini kwa ajili ya kuswaliwa. Lakini sasa hatua inofuata baadaye itakuwa ni hapa kwenye safari yake ya mwisho. Anasema safari ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu yanakuwa na hatua mbili, tumboni kuzaliwa na baadaye kufa. Kwa hiyo hiyo ndio hasa historia au wanasema maisha ya mwanadamu. Viongozi mbalimbali wameendelea kuwasili katika eneo hili la Mangapwani, eneo ambalo linabeba historia. Ni kijiji ambacho kama nilikujuza pale awali historia imekiandika au historia imeandika, kwa sababu mzee Mwinyi alipotoka kule bara, alipofika hapa akapokelewa kulingana kwa mujibu wa historia alivyoandika kwa kitabu chake mwenyewe, na kulelewa hapa na kupata elimu hapa. Wanasema safari kutoka ualimu, mwalimu anakwenda kuwa rais. Wanasema mzee Ruksa mwenyewe ameandika kitabu chake kwamba Nzasa, aliitwa Nzasa kwa sababu Nzasa wanasema kwa wale wenyeji wa eneo lile la Kivule na hasa pwani, wanasema ni eneo ambalo halikauki maji, eneo ambalo ni ya rutuba. Lakini pia katika familia ya mzee Mwinyi, yeye ni mtoto wa tano, yeye ni mtoto pekee wa kiume kuzaliwa. Wengi waliozaliwa nao walikuwa ni wanawake, na hivyo yeye alivyozaliwa basi ikawa ni furaha tele katika familia hiyo kwa sababu amezaliwa mtoto wa kiume, na jina hilo akapewa kama nilivyokujuza pale kwamba Nzasa, lakini pamoja na mwingine baadaye mwenyewe wakamuita Ruksa. Naam, tayari naona baadhi ya viongozi mbalimbali, namuona mstaafu, huyu ni CDF mstaafu, mkuu wa majeshi mstaafu CDF Mwamunyange, namuona anawasili katika eneo hili. Amepata kuwa mkuu wa majeshi hapa nchini Tanzania, naye anawasili katika eneo hili la Mangapwani kwa ajili basi ya kuweza kushiriki maziko ya rais wa awamu ya pili mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi, wakimuita vijana Ruksa. Nimeshuhudia mikutano yake mingi baada na kabla na baada alipokuwa rais, akiwa rais, lakini baadaye alivomaliza kuwa rais akiwasili katika viwanja vya Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Enzi hizo uwanja ulikuwa wanasema ukitetema pale, watu wakiwa wengi sana, lakini wakitamka na wakishangilia kwamba mzee Ruksa, Ruksa na kadhalika kadha wa kadhaa. Kwa hiyo ukiyazungumza ya mzee Ruksa, bila shaka ni kitabu ambacho hata yeye mwenyewe amekiandika, hakiishi. Namuona pia anayewasili kwa sasa hapa Omari Mahita, patakuwa IGP wa jeshi la polisi nchini Tanzania, anakuwa anawasili hapa. Ukimtaja mzee Omari Mahita, amepata pia kufanya kazi katika uongozi wa hayati mzee Mwinyi, ambaye leo safari yake ya maisha naweza kusema imeishia hapa na kwenda kuzikwa hapa, na mengi ameyafanya, lakini moja kubwa katika yote alizungumza ni lile la kwamba nimewasamehe na tusameheane, na uongozi ni kutafakari, ni kutafakari wewe mwenyewe. Yeye mengi ameyafanya, ameongoza taifa hili miaka 10, lakini pia alipata fursa ya kuongoza Zanzibar wakati ilipokuwa katika upepo ule wa kisiasa, ambapo hayati mzee Abdul Jumbe alijiuzuru kwenye nafasi zote mbili, nafasi zote za chama na serikali, na hatimaye chama pamoja na serikali wakamteua kwa mpito, wakati huo unaweza kusema uongozi wa mpito, mzee Ali Hassan Mwinyi. Akitokea kipindi hicho alikuwa balozi nchini Misri, ambako alikuwa akilikisha taifa hili, lakini baadaye alirejea hapa nchini Tanzania akawa waziri. Amepata pia kuongoza katika maeneo mbalimbali, wizara ya elimu, alikuwa katibu mkuu wizara ya elimu Zanzibar, lakini pia mwenyekiti wa baraza la Kiswahili nchini Tanzania Bakita. Ni mdau anasema ni mshititi au ni mlumbi wa Kiswahili, na utakumbuka kwamba katika moja ya mambo ambayo alikuwa akiyapenda ni swala zima la lugha ya Kiswahili, na amekuwa mwalimu, amekuwa akihutubia, amekuwa akizungumza sana Kiswahili. Radio Tanzania Dar es Salaam inamkumbuka sana pia katika moja kati ya vitu ambavyo alikuwa
akianzisha ni swala zima la namna ya lugha matamshi akielekeza vipindi mbalimbali wakati akiwa kiongozi akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini akiwa mpenzi sana wa lugha ya Kiswahili. Viongozi mbalimbali wameendelea kuwasili katika eneo hili la Manga Pwani wilaya ya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini hapa Unguja ambapo historia kama nilivyokuuliza pale awali mtazamaji wa TBC1 inakwenda kuandikwa kwa maana zote kwa maana ametumikia taifa ameyafanya kuyafanya na mwenyewe kubwa zaidi kati aliyosema ni kwamba katika maisha yake lile jina lake la Nzasa hakika limeakisi maisha yake hajawahi kukopa kwa vijana na viongozi ili pengine na kujidadili na kulitilia mkazo lakini pia kujifunza kwenye siasa kwa sababu yeye ni kiongozi pekee za kusema ambaye wakati alipokuwa rais hakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa takriban miaka mitano wakati huo mwenyekiti alikuwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kutakuwa na namna gani ambavyo naona wakati akiongoza lakini moja kati ya kumbukumbu zake kisha kuzungumza kwamba akimwambia mwalimu mwalimu ni sawa sawa na Mlima Kilimanjaro yeye ni sawa sawa na kichuguu. Unaona hekima hizo. Kwa hiyo ni moja kati ya viongozi kusema kwamba Mzee Mwinyi ameacha kumbukumbu ya kutosha. Mzee Mwinyi ameacha la kujifunza kwa vijana ambao ni viongozi, kwa wale ambao matarajia kuwa viongozi lakini kwenye siasa, lakini bila kusahau pia hata katika jamii ya kawaida. Moja kati ya mambo kwenye ruksa anayokumbukwa alisema kwamba kila mtu yuko huru kuabudu anachokiamini na kula anachokiamini ili mradi asi mbuguzi au asikiuke sheria za nchi. Hapo vifijo na vigeregere hizo nakumbuka sana nilizobuka kwamba kila Mtanzania basi aweze kuwa huru na ruksa. Ndipo likaibuka jina la ruksa, ruksa, mzee ruksa, mzee ruksa. Popote ambapo alikuwa akiwasili Mzee Mwinyi, kwa hakika vifijo na nderemo zilisikika. Tarehe 29 mwezi Februari mwaka 2024 ndipo ambapo rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitangazia taifa na dunia kwamba hatimaye aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili Mzee Mwinyi amefariki dunia na hivyo kulitangazia taifa na dunia kwamba taifa litakwenda kwenye maombolezo siku saba na bendera kupepea nusu mringoti kama ilivyo kawaida. Hapa makaburini viongozi mbalimbali wameendelea kuwasili na mizinga 21 itapigwa hapa. Mizinga 21 itapigwa na shughuli inaongozwa na kama nilivyokuuliza pale awali na siku zote tulikuwa tukijuza tangu kutokea kwa msiba huu inaongozwa na jeshi la wananchi wa Tanzania kama kawaida. Jeneza linabebwa na wanajeshi, maafisa wa jeshi wananchi wa Tanzania ambao ni wenye vyeo vya kanali na pembeni au wanaosindikiza ni maafisa wa jeshi wananchi wa Tanzania ambao wana vyeo vya brigadier general. Kwa hiyo basi punde watakapokuwa kuwasili hapa hivyo ndivyo taratibu takavyokuwa hapa na kikubwa zaidi watu wote hapa viongozi mbalimbali wa chama na serikali dini viongozi wa za kusema wa kimila na kadhalika wapo hapa wakijadili mawili matatu lakini pia tunapata fursa hapo baadaye ikiwezekana tutakwenda kuzungumza na familia ambayo ilimpokea Mzee Mwinyi alipokuwa akitoka kule bara. Nimefanikiwa kuzungumza nao na baadhi lakini kama taratiba sasa kuweza kuzungumza wale hawapo lakini familia ipo. Kwa hiyo basi kama mambo yatakwenda kuwa mazuri protokoli wanasema ikikubali protokali ikikubali hapa tutakwenda kuwaita na kuzungumza nao waweze kutupa historia namna ambavyo wamepata fursa ya kumlea au familia yao kumlea kiongozi ambaye amekwenda kuwa mkubwa pengine tofauti na matarajio yao wao. Hii ni historia ya Mzee Mwinyi kwa uchache. Mzee Mwinyi bwana atakumbukwa kwa mengi. Unakumbuka wakati anaingia Mzee Mwinyi teknolojia na mwingine wakati huo pia ilikuwa ikiingia. Lakini kwa diplomasia walitumia mfumo pia kwamba kama mabalozi wanawezekana kuwakilisha taifa katika maeneo mbalimbali kwa maana shughuli na vitu vingine basi wafanye hivyo. Lakini utakumbuka pia alifungua milango ya diplomasia tukitangu zamani ya kiuchumi ambao kwa sasa imekuwa ikiendelezwa pia na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo kauli mbiu ni ile ile kuhakikisha kwamba maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania. Naam, kama ndio kwanza wajiunga nasi mtazamaji, eneo ni Manga Pwani wilaya ya Kaskazini B hapa Unguja mkoa ni Kaskazini ambapo kijiji eneo analokwenda kupumzishwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameingia madarakani mwaka 1985 na akatoka madarakani mwaka 1995. Miaka kumi amehudumu taifa hili akiwa rais. Amehudumu pia upande wa Zanzibar kwa maana serikali ya Zanzibar ishakuwa rais hapa kama nilivyokujuza.
ameongoza hapa, lakini baadaye pia akaenda kuliongoza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyoandika kwenye kitabu chake, mzee Ruksa anasema pengine kinyume na matarajio yake, hata yeye mwenyewe na wengine walikuwa wakifuata siasa za nchi hiyo, siasa za nchi hizo, pengine waliamini kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa awamu ya kwanza, atakapokuwa anang'atuka madarakani, huenda angemteua Balozi Dr. Salum Ahmed Salum kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kinyume na matarajio hayo, akamteua mzee Mwinyi kushika nafasi hiyo. Wote ni vijana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anaweza kusema amefanya kazi na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo hili ni la kujifunza kwamba kila mwanadamu anakuwa na bahati yake, lakini tukiazungumza mzee Mwinyi, ama kwa hakika yako mengi wa kujifunza, kwa maana viongozi, vijana na watu kadha wa kadhaa. Sasa mtazamaji, hapa tukakujuza kile ambacho kinaendelea katika eneo hili la Mangapwani, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini hapa Unguja. Basi moja kwa moja tuweze kurejea tena pale studio zetu za TBC 1 Mikocheni, Dar es Salaam. Ana Mwasioke aweze kuendea matangazo mbalimbali. Baadaye tutarejea hapa kwa kadri muda unavyokwenda na matukio yanavyoendelea kutokea hapa. Mimi ni Musa Twangilo, moja kwa moja kwako. Ni viriri kujibu au kusema hili na lile, lakini vile vile alikuwa ina maana anavumilia ndani ya moyo wake, ila tu alikuwa wakati mwingine akionyesha kwa vitendo labda yale mambo yeye kwamba hayamridhi. Ila pamoja na yote, mzee Mwinyi alikuwa na ana misamiati fulani fulani hivi. Ni mtu wa Kiswahili fasaha. Sasa misamiati yake ilikuwa ni funzo kwa mtu mwingine, kama hivyo anaweza akasema mimi ni kichuguu cha mtu, wewe ni mlima, wewe ni mlima. Hapa kuna tafsiri kubwa na kuna message hapa ipo. Alikuwa anasema labda pengine nimekupeni ruhusa, fanyeni mnachotaka, lakini mfanye kila jambo lina nini yake. Alikuwa akitoa hadithi. Kuna mara moja alikwenda Australia, Canberra, akakutana na wanafunzi wa Tanzania ambao wako kule. Alichokuwa amekifanya, wale wanafunzi wa Tanzania waliomba kuonana naye, na yeye akawapa zile busara sote. Aliwapa hadithi ya yule mtu yule mfanya biashara aliyeharibikiwa na gari lake pahala fulani. Sikumbuki kama ilikuwa ni Njombe au wapi, yule akakirimiwa. Anasema kwamba unapokirimiwa sana, na wewe ni vile ufike pahala, usije ukaja ukaharibu ile karma ambayo umepewa katika maeneo. Kwa hiyo mzee Mwinyi anatupa nafasi kuona kwamba kama alikuwa hajibu, manake si kama alikuwa hawezi kujibu, na si kama alikuwa hana majibu, lakini ni kwamba alikuwa amebobea. Tafsiri hiyo ni hekima. Kwa sababu labda nikupe kitu kimoja. Kwa mara ya kwanza wakati ameingia, ilikuwa karibu muhula wake wa mwisho, yuko Dar es Salaam, akawaita Wapemba wote walioko Dar es Salaam pale, akaambia njoni, wakaenda Ikulu kule, akazungumza nao kuhusu masuala ya siasa, mazingira tulionayo na kila kitu. Lakini mwisho akamwambia, ndugu zangu, jengeni kule kwenu. Anawaambia Wapemba kwa sababu wapo wengi Dar es Salaam, akamwambia jengeni kwenu. Akaja na msemo wake, kwa sababu ivunjikayo machungani hurudi zizini, kwamba ng'ombe sasa moja kwa moja. Kwa hivyo nyinyi mtakapoharibikiwa au lolote litakalotokea, mtarudi nyumbani, lakini itakuwa mmeshajenga. Kwa hivyo hizo ni busara zake na hikma ambazo kwa alikuwa nazo, aidha kwa mtu mmoja mmoja au kwa jamii, lakini yote kwa yote ilikuwa anajaribu kuhakikisha kwamba, kwa sababu kuona kwamba pale Wapemba akajiona kwamba masuala yetu yote tujenge huku tu, lakini tuisahau Pemba. Na ni kweli wakamsikiliza na wakafanya. Ukienda sasa hivi Pemba watu wamejenga majengo mazuri, lakini hikma zake mwenyewe mheshimiwa marehemu Mwinyi, unaona. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba namna alivyokuwa akijali maisha ya watu, kwa sababu anajua ukimjali mtu maisha yake na mipango yako itakwenda vizuri. Lakini ikiwa hutomjali maisha yake,
matokeo yake hata mipango mtakayopanga haitokuwa mizuri. Na ndio wengine wakati anaondoka anambia mimi nilikuta gari liko kwenye mawe, nikatengeneza, nikatia matairi na kila kitu, hatua iliyofikia sasa wenzangu waendelee hapa lilipofikia, wakati anaaga kumkabilisha nani Mkapa. Kwa hivyo kwa kweli Nzasa alikuwa hapungukiwi. kuna jambo hapa, hebu nisaidie kidogo Maalim Khalfan. Kijana leo ametazama mahojiano haya, kiongozi leo ametazama mahojiano haya, amesikia zaidi ya mara tatu kuhusiana na msamiati hekima. Hebu kwa sekunde chache tuambie hekima ni nini, ili tujifunze leo katika nafasi zetu, pengine kama ni jambo ambalo tunaweza kujifunza tulifanyie kazi na tulirithi kutoka kwa mzee Al-Hassan Mwinyi. Unajua hekima si tafsiri ya Kiswahili ni nini, lakini inatengeneza mazingira ambayo humsumbui wala humkwazi mtu. Tafsiri nzuri ya Kiswahili ya hekima sijui ni nini, lakini ni kitu ambacho ukikifanya kinakuwa hujamudhi, yani umeweka katikati maana kati kati. Unajua uzungumze jambo hili ukweli huu katika wakati huu, lakini sio kwamba jambo linazungumzwa pengine ukweli na ufahamu nikauzungumza hapa. Hikma iko kama hivyo. Kwa hiyo unakuta unapotengeneza hikma unatengeneza mazingira ambayo ya kila mmoja kuweza kujisikia kwamba yeye hakupendelewa wala hakuchukiwa wala hakuonewa, anaona kwamba sawa. Tutarudi mtazamaji kidogo samahani, hivi sasa tunachokishuhudia ni msafara huo ukiwa umebeba mwili wa marehemu na kuelekea katika hatua ya ukamilisho wa shughuli zote zile au hatua zote nne zile ambazo kila aliyefariki anapaswa kufanywa, na hilo la mwisho ni kuzikwa, na bila shaka msafara huo unaelekea eneo la Mangapani. Kwa hivyo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini pia tunapaswa pia kumwombea dua kila siku, kwa sababu ni miongoni mwa mambo matatu yale ambayo au amali tatu ambazo mja anapofariki zinabakia. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adama inqata amaluhu illa min thalathi, zina katika amali zake zote isipokuwa mambo matatu. Kwa kuzaa watoto wema ambao watafanyia dua, lakini sadaka tunjaria ambayo itakuwa inadumu nini, yani na ilmu nafya na elimu ambayo yenye manufaa itakayowafaidisha watu wengi kule, na hayo mzee Mwinyi yote kaafanya ni kabisa. Kwa sababu ana sadaka tunjaria nyingi mzee Mwinyi, umenielewa? Alikuwa mwalimu kwa hiyo nini, lakini vile vile amezaa watoto wazuri wema, umenielewa, watoto wa cha Mungu. Dr. Hussein Mwinyi unamwona mcha Mungu, na atamuombea dua, kwa sababu kama ambavyo nimekwambia hata Mtume alisema vile vile kullu mauludin yuladun ala alfitra illa abawaihi yuhawidanihi wa yunasiranihi wa yumajisanihi. Mzee Mwinyi amewalea watoto wake katika mazingira mazuri, kwa hiyo wale watamuombea dua. Lakini again, sadaka tunjaria anayo, au ilmu ni yantafa ubihi, au elimu ambayo itakayoweza kuleta manufaa kwa vizazi mbalimbali. Na hiyo ni legacy kubwa. Ni sawa. Hebu tuangalie hapa hili swala ilikuwa ni muulize hapa Mwalim Khalfan, lakini nakuuliza wewe ili tuchokoze kidogo alafu tuone nyama tunazipatia wapi. Nitakuja rambe kuja. Kuna siri gani kwa viongozi ambao wanatokea kwenye fani ya ualimu? Kwanza viongozi wanaotoka kwenye fani ya ualimu ni watu ambao kwa wameanza kujua tabia za watu toka watu wakiwa wadogo, yani mpaka wakiwa wako, kwa sababu unapokaa na jamii ambayo kwa ina tabia tofauti na ukawa mvumilivu, ni somo moja kubwa ambalo kwa linakusaidia kuweza kuishi na jamii kubwa. Sasa mwalimu, kwa sababu sio kwamba anapokwenda kufundisha somo la ualimu ni kwa wale wanafunzi tu, lakini ni kwa mtu aina yoyote tu. Kwa hivyo unapokuwa mwalimu
unaweza kujua kwamba wakati mimi ni mwalimu na mtu huyu ana tabia hii, wajibu wangu mimi nifanye vipi ili kuhakikisha kile ninachokitaka aweze kukifahamu. Kwa sababu siku zote mwalimu ni mtu ambaye kwa anamfahamisha mtu aliyekuwa hajui au haelewi. Kwa hivyo na unapozungumza kwamba walimu wanapoingia kwenye fani hii ya uongozi wanakuwa na upeo mkubwa kwa sababu wamesomea ile fani. Licha ya kwamba sasa kuna kipaji ambacho kwa cha kujiongeza ambao kwa ndio hizo hikima ambazo kwa tunazungumza. Kwa hivyo siri ya mwalimu ni kwamba amezoea kumfundisha aliyekuwa hajui mpaka akajua au aliyekuwa hafahamu mpaka akafahamu. Kwa hivyo na wewe unapokuwa unapokuwa kiongozi, kwa mfano kama mheshimiwa marehemu Ali Hassan Mwinyi alikuwa mwalimu, kwa hivyo akiangalia the principles za kiwalimu na uongozi alionao, kwa kweli inakuwa ni rahisi kuweza kuongoza mwalimu Nyerere vile vile. Lakini angalia viongozi ambao kuwa hawakupitia kwenye uwalimu na uongozi wao unakuwa vipi, naona inakuwa ni tabu kiasi fulani. Kwa kweli siri ya mwalimu ni kwamba ni mtu ambaye kwa anaweza akajua tabia za watu wote katika muda mfupi kabisa, kwa sababu ni somo ambalo kwa amelisomea lakini vile vile amelifanyia kazi. Sasa tukienda kwenye suala la hikma. Unajua hikma unaambiwa Mwenyezi Mungu humpa anayemtaka. Hakuna chuo cha kufundisha hikma. Ni kipaji tu Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa sababu sisi hapa tupo. Lakini hapa kwa watu ambao kuwa wanajua somo la hikma, ilmu ya hikma. Haya tunayozungumza anajua kaeleze vipi ili watu waweze kulipokea, kwamba mimi nakwenda kwenye jamii nataka jambo hili lipokelewe. Lakini je, hawa watu wako katika mlango gani? Tabia walionayo kwa kutumia hikma. Pengine anaweza katengeneza kitu ambacho kwa tofauti na kile, lakini mwisho wake afanikiwe kile anachokitaka. Labda nitumie kwa wale ambao kuwa wanaocheza keram. Unaweza ukaenda ukagonga kwenye nani, wanasema unapiga ribo. Unagonga tu hakuna kitu kule. Lakini itarudi huku, itafanya nini? Itaingia. Sasa ndio somo la hikima. Unaweza ukafanya jambo ikawa pengine mtu anaweza kaona ni kitu hakina maana. Lakini mwisho wa siku matokeo atakayokuja ni matokeo mazuri. Ah, tulimuona anafanya vile tukaona kama hakuna chochote bwana. Lakini kwa kweli amefanya. Kwa hivyo ni mtu ambaye kuwa anakuwa na ilmu zaidi ya kujua, kama vile naweza samahani kama haibu lakini si haibu. Unifahamu? Okay. Lakini ule upeo wake wa kujua, kwa sababu kila mmoja ana uwezo wake wa kufahamu. Ni kama vitu vilivyofichikana. Vilivyofichikana. Lakini kwa kusema tu wewe nje nimuelezee mwalimu halifani bwana kuna hichi hatoniamini. Baadhi kama sasa hivi, zamani tulipoambiwa kwamba utazungumza na mtu aliyeko Marekani itakuwa mnaonana, ilikuwa huwezi kuamini. Lakini leo yanatokea hayo. Yote hao sasa kwa watu wa hikma wanajua, kwa mfano mimi naongoza hapa, naongoza serikali ili niweze kueleweka ni vipi. Watu wangu wana tatizo gani? Nifanye vipi hili tatizo tuweze kulitatua? Nikienda na lugha hii moja kwa moja hawatonielewa. Lakini wengine hutengeneza mambo ya michezo, huwezi kutengeneza mambo mengine, lakini mwisho wa siku message inayokuja ni kile ambacho kwa unakitaka na inakuwa ni rahisi kuweza kukifuata. Kwa hivyo na mimi labda niongeze hapo. Unajua mwalimu kama ambavyo anavyosema, kwanza niseme tu walimu nao ni utumishi. Na kwa bahati ya mwalimu wa aina yote ile ni utumishi kutoka kwa Mungu. Awe mwalimu wa dini, awe mwalimu wa kawaida, awe mwalimu wa sekula, ni utumishi. Na mara nyingi walimu ni watu ambao waliokuwa wana wamepewa vipaji fulani. Ukizungumza nadharia ya utumishi, tunaweza kusema fani zote lazima utumishi. Mimi narudia huko au tuseme labda kwenye uongozi. Tuseme mwalimu ni kiongozi moja kwa moja. Ni mwalimu ni kiongozi vile vile. Ni kiongozi. Labda mimi nikwambie tu kwamba pamoja na kwamba ni kiongozi, lakini anatakiwa awe nini, yani afundwe ule uongozi, kwa sababu wengine hawana kaliba za uongozi pamoja na kwamba ni walimu. Lakini kitu ambacho kichukua kinajitokeza na kizuri na kinasaidia ni kwamba mwalimu anapokwenda yani kusomea ualimu anafundishwa somo la saikolojia la kwanza, hilo kuweza kumsoma mtu katika mazingira yote. Kwa hiyo ile somo la saikolojia linamfunda mwalimu au linamfunda yule anayetaka kuwa mwalimu
kuweza kujinini vizuri, kujipanga vizuri. Kwa hiyo kupitia lile somo la saikolojia unaweza kukuta anapata moja miongoni mwa mambo anayopata kujiamini, kuwa na mawasiliano mazuri, kuwa na mahusiano mema na watu, kuwa na lugha nzuri ya kuzungumza. Pamoja na kwamba pengine mwalimu anaweza kabadilika baadhi ya kati, lakini walimu wanapata hizo kalima. Na ndio maana mwalimu akiwa kiongozi anaweza kustage, kwa sababu ana confidence, ana uwezo wa kuzungumza, umenielewa eh? Lakini walimu vile vile ni wito. Na wakati mwingine unaweza kukuta katika familia, unaweza kukuta mmoja katika wale wana familia anaweza akawa anapata zile kaliba za yeye kuwasimamia wenzake kama ni kiongozi, lakini mwisho ukamkuta yule mtu anakwenda kuwa mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ni hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwalimu mzuri, umenielewa, ingawaje alikuwa hajui kilichokuwa, yani kilichokuwa kimeandikwa hajui kusoma kilichokuwa kimeandikwa, lakini uwezo wake ulikuwa ni mkubwa. Sasa mwalimu, na ndio maana viongozi wote ambao walikuwa wametokea katika hii hawajipendelei, na hatujipendelei kama walimu, lakini tuna mfano mzuri wengi. Hata Mzee Magufuli alikuwa mwalimu, alianzia walimu Mzee Magufuli, na ndio maana ukamuona kwamba yuko karibu na wale watu wake, kwa sababu standard ya walimu iko hivi. Mwalimu mmoja wanaita student teachers ratio, mwalimu mmoja anaweza kumanage wanafunzi 30, 1:30. Kwa hiyo unaweza ukakuta anaweza akawasoma wale mazingira yao na kila kitu, wanaita teachers student ratio. Hiyo ni standard ambayo ya kitaalam imesomeka. Sasa mwalimu kama anaweza kusoma hao watu, kwa hiyo hata ukimpa uongozi tayari ukishakumfunda kwenye uongozi, unakuwa anaongeza zile ratio na anaongeza ule uwezo. Lakini jengine, wenzetu duniani, na ndivyo ambavyo ilivyo, na hili mimi bado naendelea kulinini historia duniani kote. Okay. Hakuna pahala ambapo hakuna chuo cha ualimu, kiwe cha dini, kiwe cha dunia. Na ndio maana bado narudia tena, mazingira yetu yanatupelekea tuwe tunajifunza na kuwa walimu, kwa sababu tunaanzia toka kwenye madrasa. Kwa Waislamu, kwa Wakristo wanakwenda, ambaye tumekuwa naye tangu mapema asubuhi hapa, vile vile tuko na wakili Emmanuel ambaye tumekuwa naye pia tangu mapema asubuhi tukijadili kwa kina kuhusu maisha ya Mzee Mwinyi. Tunaendelea na mazungumzo yetu. Wakili, umekaa kimya muda mrefu, mimi naanza na wewe. Naam. Tuzungumzie maisha ya Mzee Mwinyi katika nafasi za uongozi, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha yake imehudumu katika nafasi mbalimbali za uongozi. Ni miongoni mwa viongozi ambao walipata uongozi wakiwa na umri mdogo, na walikuwa ni watu makini kweli kweli. Sasa anasema mwaka 1964 mara baada ya mapinduzi ya Zanzibar, hilo lilikuwa ni tukio muhimu na la kihistoria. Anasema kwamba alipata fursa ya kuwa kiongozi yeye pamoja na vijana wengine wachache mara baada ya ule utawala wa kisultani kumalizika na utawala wa magharibi kumalizika. Ikahitajika kuwe na viongozi ambao watajaza nafasi mbalimbali ambao wana elimu kwa kiwango fulani ili washike zile nafasi. Na hakukuwa na watu wengi waliokuwa na uzoefu wa kutosha kwa maana ya Watanzania. Kwa hiyo yeye alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walipewa nafasi ya katibu mkuu Wizara ya Elimu wakati huo. Akajiuliza itakuwaje, wakaambiwa bwana mtajifunza huko huko. Hebu tuambie hapa sisi tuna nini cha kujifunza kutokana na hadithi hiyo ya Mzee Mwinyi na vijana wenzake wa wakati huo. Kwanza kwa sisi vijana tuna kujifunza, kwa sababu vijana wa zamani walikuwa waogopi majukumu. Vijana wa zamani, maana tunaongea kina hayati Mwinyi za by then, walikuwa waogopi majukumu. Lakini kuna watu ambao wakipata majukumu wanajifunza haraka kufanya. Kwa ila sisi vijana sasa hivi ni watu ambao tunaogopa majukumu, hatutaki kufahamu wajibu wa kazi husika. Na pia hatutaki kufanya kazi kwa bidii. Hatutaki kufanya kazi kwa bidii. Vijana wa zamani ulikuta mtu ana miaka 25 akipewa hata wizara kuisimamia anasimamia kikamilifu, kwa sababu alikuwa anajifunza, anaelewa tunu na uongozi. Kwa hili kwanza kwa hayati Alhaji Hassan Mwinyi tumejifunza kwamba kwa sisi vijana kwamba ni mtu ambaye alikubali kwa utashi. Na ukisoma pia kitabu chake kwenye ukurasa wa 87 anasema kwamba mkajifunze humo humo, kwa sababu alikuwa anasema kwamba hiyo nafasi ya katibu mkuu ya elimu, unapoa nafasi unasema
ukajifunze huo huo, utajifunza hakuna mtu anayeweza kuona uongozi. Na amekuwa akiishi hilo. Ndio maana tatu wengine alikuwa anawateua, alikuwa anawaibua. Wakienda kumfuata Ikulu anawaambia ah, nitajifunza unaweza. Nenda, nenda utajifunza. Na nimetoa kisa kimoja asubuhi na ndakirudia tena sasa hivi wakati anamteua rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kutoka kwenye ukatibu wa CCM na Chingwea. Kwa hadhi ya ukatibu wa chama hutaka ufikirie hata siku moja unaweza ukaingia hata bungeni. Sababu ni process. Kwa sababu lazima ungeenda paka kuwa katibu wa mkoa ndio unaanza kuonekana. Lakini alimuona tena na Chingwea akamteua kwa mbunge. Alifurahia sana kwamba nimetoka kwa mbunge kwa sababu nitakuwa narudi na Chingwea, nitakuwa nakaishi na Chingwea naenda bungeni mara nne. Alipofika taarifa inayopata baadaye naibu waziri akamfuata rais, ah bwana nimekuja, akaambia kwa ajili ya kusimulia wale ambao watakuja baada yako. Lakini pia wakati rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo hii anatoa salamu za rambirambi kwa familia na Watanzania, pia alieleza ni jinsi gani ambavyo ameguswa na msiba huu, na yeye anamkumbuka kwa mengi ikiwemo uwajibikaji, uchapakazi, ukarimu na hekima ambazo alikuwa nazo. Hakika mbuyu umeanguka, ndio kauli ambayo aliweza kutoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tena akasema ya kwamba maktaba imeungua, na pia akaweza kumwasi rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aige mfano wa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, na kuanguka kwa mbuyu sio sababu manake ya kutetereka kwa familia. Mzee wetu amebarikiwa kizazi, ameacha watoto wengi, hivyo mheshimiwa rais ametoa rai kwa wanafamilia mojawapo kuwa mrisi awe mbuyu baada ya kuondoka mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Na sisi tuko hapa shirika la utangazaji, tuko katika msafara huu na tutakujuza kila ambacho kinaendelea kwenye shamra katika msafara huu ambao unakwenda kumpumzisha mzee wetu katika makazi yake ya milele kunako kijiji cha Mwanga Pwani. Na unaona jinsi ambavyo wananchi wamejitokeza hapa, na wengine wanasoma adhkari zile kwa mujibu wa madhehebu ya dini ya Kiislamu, lakini wengine wakipungia mikono na wakisema kwa heri baba, nenda kapumzike kwa amani, hakika tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Hii ni safari ya kila mwanadamu ambaye ameumbwa na amepewa nafasi ya kuishi, basi kuna wakati utafika ataiaga dunia hii. Hata kama utakuwa tuna mapenzi kiasi gani, lakini Mungu anapokuhitaji hakuna namna, unatakiwa uende kuitikia wito. Leo hii tunakwenda kumwaga mzee wetu ambaye ameitwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuitikia wito, na sisi tunaendelea kufurahi maisha yake ambayo alikuwa akitufundisha sisi kama watoto wake, sisi kama wajukuu zake, sisi kama vijana wake. Kila ambapo yeye alikuwa anapata nafasi ya kuzungumza nasi, tulikuwa tunapata mengi madini, unaweza kusema ni kisima cha hekima, ama unaweza kusema mgodi ambao ndani yake kuna madini mengi. Kila mtu na bahati yake, watu ambao wamebahatika kuvuna almasi, wako ambao wamebahatika kuvuna dhahabu, na wako ambao wanabahatika kuvuna shaba. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake atakuwa amepata kitu kutoka kwa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, rais ambaye alikuwa ni kipenzi cha Wazanzibari na Watanzania. Yeye ametangulia, lakini na sisi tutafuatia. Nirejeshe studio matangazo haya kwa mazungumzo zaidi. Shirika la utangazaji Zanzibar. Ni msafara huo, na bila shaka tumeelezwa hapa na Farafa msafara unavyoelekea, lakini pia kuna watu mbalimbali wakiwa pembezoni nao wakipunga mkono wa kwaheri, lakini pia wakifuata utaratibu ule wa dini unavyotuelekeza. Tunasikia adhkari na mambo kama hayo kama msimulizi Farafa alivyo tujuza. Na bila shaka bado dua zetu ni muhimu sana, Malimali na Malip Khalfan. Bado dua zetu ni muhimu sana, sababu ndio zinaleta afueni pia kwenye safari hii. Tunafahamu kwamba safari hii ina ugumu wa aina yake kama vitabu vinavyo tueleza. Lakini tukitazama tena kwenye historia ya mzee Ali Hassan Mwinyi, Watanzania wengi wanamkumbuka kwa majina tofauti tofauti. Ulikuja na jina ambalo mimi sikulisikia, lakini wengine walilisikia. Kichuguu. Lakini kuna majina mengine tumeyasikia, mzee Ruksa, Nzasa, Sihaba na majina mengine kama hayo. Lakini pia
tunasema ni baba wa demokrasia nchini. Sasa, wapo wa Tanzania wanaomuita hivyo na tunakubali, hakuna anayekataa kwa sababu dhana hii pia mmeshaieleza. Hebu tuone jina jingine, mwana mageuzi shupavu. Baadhi ya viongozi walizungumza katika hotuba kwenye uwanja wa New Amani Complex wakati wakizungumza maneno yao ya mwisho, lakini pia kuifariji familia. Hii ina maana gani? Mali unaposikia mzee Ali Hassan Mwinyi ni mwana mageuzi shupavu. Ni mwana mageuzi shupavu kwa sababu moja. Kwanza ndiye rais wa mwanzo Tanzania tokea tupate uhuru, kwa sababu ilipigwa marufuku mfumo wa vyama vingi. Lakini yeye ndio mfumo wa vyama vingi umerudi akiwa yeye ni rais na akaukubali. Sio kwamba ni mfumo wa vyama vingi tu, lakini kulikuwa na shinikizo za kimataifa kwa sababu dunia ilikuwa inatakiwa sasa hivi katika ile swala la kujali haki za binadamu. Kwa hivyo ili kuwe na demokrasi ni moja katika misingi ya haki za binadamu. Naona. Lakini sio hivyo tu, akaruhusu uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hivyo na vyombo vya habari vile unaviruhusu vinataka kusema wewe. Kwa hivyo ili uwe shupavu wewe kubali tu kwamba haya maadui nao watengeneza. Nitapambana na wa ushupavu wake ndio ambao uko atapambana nao. Kwa mfano, wakati tunaenda katika mfumo wa vyama vingi, kuna tume iliundwa ya Nyalali kama sikosei. Matokeo yake wakasema kwamba 20% ndio ambao uko wanahitaji Tanzania tuingie katika mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo 80%. Lakini kwa sababu ya ushupavu wake, kwa sababu yeye ni rais, pamoja na kwamba kuna nani angekuwa na uwezo, angeweza kusema tu kwamba kwa sasa hivi bado watu hawajahitaji mfumo wa vyama vingi. Lakini kwa sababu chama kilikuwa imara na wao walikuwa wanajua kwamba bora tuliwahi hili wakati bado ni wachache kuliko kungojea kwamba watu wako wengi wajiwadai mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo alipokaribisha mfumo wa vyama vingi, tayari ni kufungua mlango sasa wa mijadala ambayo kuwa itakufurahisha na itakukera. Kwa hivyo kama sio shupavu unaweza ukaziba mianya ile. Kwa mfano kama sasa hivi tunawaambia mama Samia ni kiongozi shupavu kwa sababu anakaribisha mijadala ambayo kuwa wakati mwingine unaweza ukashanga kama mimi ningekuwa rais siwezi kukubali watu kusema hivyo. Lakini yanaingia huku yakitokea huku. Kwa hivyo hilo ni moja kati ya kitu ambacho kuwa kinamfanya aitwe mwana mageuzi shupavu. Kwa sababu leo sisi hapa mwenzako akikosa kidogo tu tayari unaanza kufikiria baya lolote uweze kumfanyia. Lakini umemwandaa mwenyewe kwamba okay, mfumo wa vyama vingi haya yani kila ruhusa umeitoa, lakini matokeo yake bado wewe ikawa unaonekana uko normal kabisa. Kila mmoja unajua kwamba huyu mwenye mageuzi ni wangu, huyu nani vyama vingi ni vya kwangu, kidogo ni vya kwangu, wana magazeti yote ni ya kwangu. Na ndio pale unaposema kama ingekuwa si hikma matokeo yake asingefanya hivyo. Kwa hivyo somo la hikma linakwenda mbali sana mpaka tukio likishatokea. Kwa wale waliokuwa hajui hikma ndio watajua, bwana mzee Rusa bwana, bwana yule mzee bwana, wacha bwana. Hata mama Samia kuna mambo mengi anatumia hikma, licha ya kwamba naona kwamba ni mwanamke na nini, lakini kwa sababu wamejengwa. Naweza nikasema ndani ya CCM kuna hazina kubwa ya viongozi ambao kuwa wana uwezo au Mwenyezi Mungu kawapa vipaji vya hikma ili kuhakikisha kwamba hii nchi wanaipeleka pahala ambapo kuwa ni pazuri. Wasiwasi wetu vijana ambao kuwa wanakuja sasa hivi, je, watakubali mafundisho haya ili wao nao warithi haya ambao kuwa amerithiwa na wana mageuzi shupavu? na hapo Mwalimu Hassan Mwalimu Khalfan ndicho nilichokuwa nakitazama kwamba sasa kiongozi pengine kijana anachopikia na kesho pengine atakuwa kiongozi. Bila shaka anapotaka kuwa mwana mageuzi lazima ajitathmini kwenye mambo gani, na kama kuna mambo hatakuwa nayo afanye nini ili awe nayo. Okay, jambo zuri sana. Unajua nirudi kidogo niongeze hapa ambapo alipokuwa amesema Shali. Mzee Mwinyi ni mwana mageuzi mkubwa, mwana mageuzi wa kijamii, kiuchumi na kisiasa, na ndio maana ni mwana demokrasia. Na kwa nini akawa mwana mageuzi? Kwa sababu ana uthubutu. Alikuwa na uthubutu, na uthubutu huu umepelekea kutokana na kwamba yeye alikuwa na uzalendo. Ndiyo.
na achilia mbali ya kuwa na uzalendo, na uzalendo wake aliuonesha pale ambapo alipokubali kule nyuma kulikotokezea vurugu zile, akaamua ajiuzulu. Mnielewa? Lakini kuna wakati alitolewa kwenye nyumba, na yule alomtoa kwenye nyumba akaja akampa uongozi. Mnielewa? Kwa hiyo ile ni uthubutu, ni bwana mageuzi mkubwa mzee Mwinyi. Kwa dunia ya leo ni watu wachache sana wenye uwezo na wenye uthubutu kama huo ambao mzee Mwinyi alikuwa ameuonesha. Kwa hiyo unakuwa na uthubutu, lakini unakuwa ni mtu mwenye uhakika. Ndio maana unakuwa unataka mageuzi. Huwi mtu mchoyo. Ndio maana unakuwa mwana mageuzi. Wala huwi mtu mwenye double face. Leo unatia mguu unatoa. Ndio maana amekuwa mwana mageuzi. Kwa sababu anajua likigeuka litageuka positively. Sasa kuna wengine wana mageuzi wanajaribu kusema tu au yani hawana uhakika na kile ambacho nini. Lakini jingine ni kwamba anajali. Ndiyo. Ni mtu mwenye kujali, ndio maana anaamua kuwa mwana mageuzi. Ukitaka kuwa mwana mageuzi wa kweli kweli lazima ujali. Na uone kile ambacho unachotaka nini yani unataka kugeuza. Kwa alikuwa ana maono, alikuwa anajitambua yeye mwenyewe na anawatambua wale ambao walikuwa wanataka wafanyie mageuzi. Kwa hiyo mageuzi yoyote ya, ili yafanyike ni lazima wewe mwenyewe ujitambue kwanza, uondokane na tamaa, uondokane na uchoyo, uondokane na udanganyifu, uondokane na makando kando, ndio utaweza. Kwa sababu ukitaka kufanya mageuzi kama ambavyo anasema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Umenielewa? Mwenyezi Mungu mwenye katika Qur'ani kasema hivyo kwamba hawezi kubadilisha kaumu yoyote kama iko yeye mwenyewe ndani ya ile moyo wake haujabadilika. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, habadilishi kwenye kaumu yoyote kama hamjabadilisha nyinyi wenyewe kwenye nyoyo zenu. Kwa hiyo ukisha kujitambua kwenye moyo wako automatically kwamba moyo wangu mimi uko hivi, nimeshakinai, nimetosheka, utakubali kufanya mageuzi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamua kwamba aondoke kutoka Maka kwenda Madina. Aliamua kubadilisha mazingira hayo, na ni mageuzi makubwa yale ya mfano kwa sababu alishakinai kule Maka kulikuwa kuna opportunities nyingi, kulikuwa kuna anaenda kuanza upya. Kwa hiyo unapofanya mageuzi manake unafanya kitu kipya. Kwa hiyo ili ufanye kitu kipya ni lazima ujikubalishe moyoni mwako, uwe na nini yale nakuja shana lakini vile vile uwe na malengo, hali kadhalika uwe nini yani uweke heshima mbele. Kwa sababu bila kuweka heshima mbele huwezi kufanya mageuzi hata siku moja. Na ndio maana mageuzi mengi duniani, kama mfano tuchukulie nani Vladimir Putin, anakusudia kufanya mageuzi lakini hana heshima. Anachokifanya yeye kuwaona wale Chechnya, ndio nani wale majina wale ile nchi ya pili, kwamba kama ni takataka hivi. Sasa unapoamua kufanya mageuzi ni lazima utengeneze heshima in totality kwa watu wote, kwa sababu mageuzi hayaangalii kabila, hayaangalii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi yatqakum. Kwa hiyo nyinyi vyovyote vile itakavyokuwa mmejaliwa na mmeumbwa kutoka na kiumbe moja, lakini kama ikiwa ule utakatifu ni ule ambao unaotokea kuweza kumcha Mungu. Lakini katika hali hiyo mageuzi yoyote hawezi kufanyika kama iko wewe huwezi kuwa na heshima ambayo inayotokana na nini na heshima ni kila mmoja inabidi umpe nafasi yake. Na bila shaka ulivyokuwa unalizungumza hapo kwa muktadha huo ulizungumzia Urusi na Ukraine bila shaka. Sawa. Mwalimu Khalfan, hapo sitoki mbali. Kwa sababu viongozi wetu kaanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametutengenezea njia. Ali Hassan Mwinyi akatuboreshea njia. Benjamin William Mkapa kazidisha njia. Jakaya Mrisho Kikwete katanua njia zaidi, na viongozi wengine mpaka kufikia Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Rais Samia bado wanaendelea kutufungulia. Kuna haja gani au kuna umuhimu kweli sasa wa kusema viongozi wanaokuja lazima wawe bwana mageuzi? Kwa sababu kwa tafsiri ambayo tunaipata mwana mageuzi lazima ni mtu ambaye akubali kuchukua maamuzi magumu ambayo ana uhakika atakuja kuleta faida
kwa baadaye. Lakini njia tayari zimeshatanuliwa. Mawanda kama Rais Jamhuri Muungano wa Tanzania alivyozungumza kwamba Mbuyu una mawanda mapana, mawanda tayari yameshafunguliwa. Sasa kuna haja gani ya kiongozi kuwa ni mwana mbuyu? Unajua tukirudia kabla kufika mwana mbuyu. Sababu ni yeye kaja tu kwa mwana mbuyu. Mzee Ali Hassan Mwinyi alipokuja kuandika cha kwake, pengine Watanzania wengine walikuwa wanafikiri sasa mzee Mwinyi atamjibu mwalimu kwa namna hasi. Lakini bahati nzuri sana kwa hekima zile zile za Ali Hassan Mwinyi, ameendelea kukumbuka kabisa na kukiri kwamba pale ambapo serikali yake kidogo ilikuwa imezidisha upole kidogo, ama na mwalimu akauona kama ni udhaifu aina fulani, yeye alieleza busara iliyokuwa inatawala katika kuto kufanya maamuzi ya ghafla, na hasa wakati ule wa G55. Utakumbuka kundi la G55 liliibuka baada ya hoja ya Zanzibar kujiunga na Jumuiya ya Kiislamu OIC, na baada hapo kina Njelo Kasaka, mheshimiwa mbunge hayati Njelo Kasaka, walianzisha pamoja na wenzake 54 55 kwa ujumla, kuanzisha hoja ya Tanganyika ya muundo wa serikali tatu, wakitaka Tanganyika iwe na serikali, tuwe na serikali ya Zanzibar, tuwe na serikali ya shirikisho. Haya yote yalikuwa ni kinyume na sera za Chama cha Mapinduzi, lakini kinyume pia na mkataba wetu wa muungano, kwa maana Article of Union, ambayo inaweka msingi wa nchi moja yenye serikali mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katika hili Rais Ali Hassan Mwinyi, pamoja na kwamba alikuwa ametoka kuwa rais wa Zanzibar, ni Mzanzibari, lakini hakuweza kukubaliana na swala la kutikisa misingi ya muungano. Kwenda kusema Rais Ali Hassan Mwinyi amelinda misingi ya umoja wa kitaifa kwa nafasi yake ya miaka yake 10 ya urais wa Jamhuri ya Muungano, na hata kwa muda mfupi aliyokuwa rais wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwenda kaniseme nchi hii tuko tuliko kwa sababu tunasimama katika mabega ya waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee Abeid Amani Karume, lakini tunasimama pia katika mabega ya Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo uongozi wa Mkapa, kama nilivyosema mimi, Mkapa mwenyewe, nitafanikiwa kuyafanya yote ninayopanga na tuliyoyaweka kwenye ilani ya uchaguzi, kwa sababu ninasimama katika muinuko wa mabega ya Rais Ali Hassan Mwinyi, mafanikio ya Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndio maana awamu zingine zilizofuata ziliendeleza kutoka pale ambapo waliomaliza kipindi chao walipokuwa wameishia na kuweza kuleta mabadiliko makubwa. Kwa nataka sema Watanzania kwa katika kupitia msiba huu tumepata msiba mkubwa, taa muhimu sana imezimika kwa ustawi wa nchi yetu. Mzee aliyekuwa na hekima kama alivyosema Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli library yetu imeungua moto, baadhi ya vitabu vingine hatutaviona, vingine pengine tunaweza kuretrieve kupitia kwenye mitandao au katika kitabu chake alichokiandika. Na rai yangu kwa Watanzania, bado naungana kuwasihi Watanzania wasome kitabu kilichoandikwa na Rais Ali Hassan Mwinyi. Nataka nikwambie kupitia kitabu kile, vijana ambao wamesoma katika miaka ya 90 kuja mbele, ambao hawakujua historia ya ukombozi, leo watajua kabisa kwamba chimbuko la chama cha ukombozi cha Zanzibar cha Afro Shirazi Party ni muungano wa chama cha African Association pamoja na Shirazi Association, ambazo ziliungana tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 57 na kuanzisha wakati huo mzee Karume akiongoza moja ya vyama hivyo, na Shehe Ameri Tajo akiongoza chama kingine, na baadaye wakaja kuungana kuanzisha chama cha Afro Shirazi Party, chama ambacho ndicho kilicho kuja kwa sisi ukombozi wa Zanzibar kupitia mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini kumbuka hapo katikati hata kuitalafiana kwao, Shehe Ameri Taji alihama akaenda kuanzisha ZPP, Zanzibar Pemba People's Party, na vyama hivi ndivyo ambavyo vilikuwa vimeamua sasa kusigana kuungana na ZNP, Zanzibar Nationalist Party, ambazo kwa pamoja zilikuwa kwa kweli zinaipinga chama cha Afro Shirazi ASP. Kwa hiyo ukombozi wa Afrika, ukombozi wa Tanzania Zanzibar na ukombozi wa Tanzania bara, heshima hii ya mtu mweusi wa nchi hizi mbili utokana na kazi nzuri ya chama cha Afro Shirazi Party na kazi nzuri iliyofanywa na chama cha tano. Lakini kinachoshangaza, ili mjue historia ya nchi hizi zilivyokuwa na uhusiano mkubwa, aliyoandika mzee Ali Hassan Mwinyi amesema bayana kwamba katika siku ya kuunganisha vyama hivyo viwili na kuzaliwa kwa Afro Shirazi Party, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa kiongozi tayari wa chama cha Tanganyika African National Union tano, ambaye ilikuwa na umri tu wa miaka mitatu tangu kujibadilisha kutoka kwenye chama cha Tanganyika African Association, walikuja na ujumbe mzito sana wakiwemo katibu mkuu wake wakati huo kushiriki katika sherehe za ASP za kuzaliwa kwake tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 57. Sielewi kwa nini wazee hawa walikuja kuamua hata muungano wa chama cha ASP na CCM ikawa ni tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77. Hili ni jambo ambalo lazima watafiti wa siasa na wachambuzi wa masuala ya siasa wayafanye. Lakini nataka siri imejificha. Kuna jambo limejificha hapo. Lakini anayeweza kuyaeleza haya unaweza kupata kutoka kwenye kitabu cha Alhaji Ali Hassan Mwinyi juu ya siri ya 57 tarehe 5 mwezi wa pili
57 kuzaliwa kwa ASP na tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 kuzaliwa kwa chama cha CCM, chama ambacho azimio la pamoja la mikutano mikuu miwili, mkutano wa pamoja wa chama cha African Afro-Shirazi Party na chama cha TANU waliungana pamoja na kusema vyama hivi vinajivunja kwa heshima na taadhima na kuunda chama ambacho kitakuwa madhubuti katika itikadi yake, katika falsafa yake, muundo wake, lakini katika mpango wake wa kupigana vita na unyonyaji wa mtu mmoja kumuonea mtu mwingine au kikundi cha watu kugandamiza watu wengine. Hapo ndipo msingi wa misingi iliyowekwa na vyama vya TANU na Afro Shirazi Party kujenga CCM ambayo inaamini katika misingi ya utu, misingi ya haki, misingi ya uhuru, na ambayo kwa kweli inaendeleza uhuru ule ambao chama cha Afro Shirazi Party na chama cha TANU viliasisi. Ni sifa pekee ambayo CCM haiwezi kunyang'anyana na chama kingine. Kwa mwenyekiti huyu wa CCM Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Mungu amlaze mahali pema peponi, ndio walioweka misingi hii ambayo tunajivunia nayo, ndio waliokubali ahadi hizi na imani hizi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba binadamu wote ni sawa, binadamu kwamba nitatumia elimu yangu kwa faida yangu, sitatumia elimu yangu kwa faida yangu, nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Ahadi zile zote ulisendeka kwa chama. Hapo ni kuhakikisha turudi kwenye caucus. Umekuwa kishiriki kwenye caucus ya chama. Maamuzi, mwenyekiti yuko mbele pale. Mnasigana misigano ya kichama, ya kikomunisti na kadhalika. Hali ya mzee Mwinyi ilikuwa inakuaje? Maana yeye ndio mwenyekiti, ni rais wa chama. Taswira yake na bashasha yake ilikuwa inakuaje wanaposigana kipindi mwenye vijana nyinyi? Unajua wakati tunaingia kwenye mageuzi ya 92, tulikuwa na mijadala mingi sana ilikuwa inafanyika chuo kikuu cha Dar es Salaam, IFM pale, na baadhi ya vyuo vyetu na ukumbi wa Anatoglo pale. Tulikuwa tunafanya mijadala mikubwa na wahadhiri wa vyuo vikuu ya kuzungumzia swala zima la mageuzi duniani wakati wa perestroika na glasnost. Hapo ndio wakati ambapo tulikuwa tunaangalia hivi mataifa haya makubwa yamewezaje kuja kusambaratisha masuala mazima ya ukomunisti na ujamaa duniani. Wakati huo KGB inaipiku CIA inaipiku KGB, na tukaona upepo unaokuja wa dunia kuelekea kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Nakumbuka papers nyingi ambazo ziliwasilishwa na baadhi ya wahadhiri wa vyuo vikuu na wanasiasa nguli kama Hayat Kingunge Ngombale Mwiru, lakini maprofesa kama Profesa Kweka, akina Harold Bothman, wakina baadhi ya wanasheria wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambao nao walishiriki kwenye mijadala hiyo. Sasa niseme mijadala hii ambayo ilikuwa ni mijadala huru kabisa na ilikuwa inaikosoa serikali yetu, inaweka mipango ya kupendekeza mipango mizuri, Rais Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni muumini wa mijadala hiyo iliyokuwa hai kwa ustawi mpana wa nchi yetu. Kwa nataka nikwambia hata kwenye vikao vya chama nimebahatika kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa wakati Mzee Ali Hassan Mwinyi akiwa ndio mwenyekiti wetu wa chama. Kwa hiyo nimekuepo kwenye vikao vikubwa vya maamuzi nikiwa mjumbe wa NEC. Nataka nikueleze kwamba Mzee Mwinyi alikuwa ni mwanademokrasia wa dhati ndani ya vikao vya chama, na alikuwa anataka maamuzi yafikiwe kwa pamoja, na pale ambapo kuna mtu hajaelewa, hajawahi kumnyamazisha mtu kaa wewe, hapana. Mzee Ali Hassan Mwinyi anasema kuna jambo hili linahitaji lifafanuliwe, kuna mtu hajalielewa, hebu liwekeni vizuri. Kwa hiyo hii ni sifa ya kiongozi ambayo si viongozi wengi wana sifa hiyo. Hii ni sifa adimu kwa viongozi wengi katika bara la Afrika. Kwa hiyo nataka niseme tulikuwa na mwana mageuzi wa dhati, nchi yetu ilipata mwana mageuzi wa dhati wa uchumi, wa siasa na wa kijamii. Kwa hiyo nataka niseme dhahiri kabisa kwamba Alhaji Ali Hassan Mwinyi amefanya mambo makubwa ya kihistoria ambayo hayawezi kufutika. Labda kikubwa kinachotakiwa ni kuandikwa ili vizazi vijavyo viweze kuendelea kusoma na kuweza kuweka kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mheshimiwa Lusendeka, Mzee Mwinyi anakwenda kuhifadhiwa muda mchache kutoka hivi sasa, au saa chache kutoka hivi sasa. Pengine lipi la kukumbuka? Yako mengi unaweza pengine ukayakumbuka. Mtazamaji wa TBC 1 pengine anaweza kujiuliza hasa Lusendeka, ni kipi kuweza kwamba hutamsahau Mzee Mwinyi? Pengine yako kwa binadamu mengi sana. Mimi binafsi nina msahau Mzee Mwinyi alivyoendesha uchaguzi wa kumpata mgombea wa CCM mwaka 95 wakati wa kumpata Benjamin William Mkapa. Mzee Mwinyi alikuwa huru, hakumbeba mtu yeyote. Aliacha wajumbe wachague mtu ambaye wanamtaka, na alimuunga mkono Benjamin William Mkapa kuanzia kupata kura mpaka wakati wa uongozi wake. Amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa ni kiongozi wa kiasi. Ali Hassan Mwinyi kwa vikao vingine ambavyo amekuwa mkaribishwa, ataongea tu pale ambapo amepewa nafasi. Sitamsahau katika busara ya kuto kukimbilia kusema mambo kabla hajaruhusiwa. Najua simaanishi kwamba safu wasizungumze jambo, lakini na maana kwamba wazungumze pale inapolazimu. Lakini jingine la msingi sana ambalo ni muhimu kulisema ni malezi mazuri ya familia yake. Rais Ali Hassan Mwinyi ameandaa familia ya mfano, familia ambayo imewatoa wanasiasa nguli, na leo rais wa Zanzibar ni mmoja katika wanafamilia waliopata malezi ya Rais Ali Hassan Mwinyi. Na huyu tulimuona hata wenzake wakati akiwa kwenye ujana,
tulimwona hekima yake, busara yake na kutojipendekeza, lakini alikuwa ni kiongozi makini aliyekuja kudhibitisha. Angalia leo kwa miaka michache aliyoshika urais wa Zanzibar, angalia mabadiliko makubwa yaliyotokea hata katika utekelezaji wa ilani, ujenzi wa barabara mbalimbali. Ilikuwa ilani nasema kilomita 270 zilikuwa zijengwa kwa kiwango cha lami, yeye leo anazungumza habari ya kilomita 700-800. Haya ni mafanikio makubwa ya kijana ambaye aliandaliwa na baba mwenye hekima na muumini wa dini. Nataka niseme wakati wa migogoro ya Waislamu wa Kristo katika wakati ule migogoro ya nguruwe, Mzee Ali Hassan Mwinyi utakumbuka alitumia neno moja kama ilivyoandikwa kwenye Qur'ani tukufu, na kumdini hukumu wali ya dini. Sisi na dini yetu na ninyi na dini yenu. Alikuwa anajaribu kuwatuliza wale waliokuwa na munkari wa kutaka kujenga misingi ya kuhasimiana kati ya Waislamu na Wakristo. Na wakati huo huo alikuwa anawatuliza wale waliokuwa wenzetu wa Balukta na wengine ambao kulikuwa kuna msigano ndani ya viongozi wa dini. Kwa hiyo hii ilikuwa ni busara ya hali ya juu kuweka madhehebu mbalimbali kwa pamoja. Tazama leo kuna umoja wa viongozi wetu wa dini, kamati za maridhiano na amani. Nataka niwaambie msingi wake ni mawazo ya Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo huu ni ambaye imejenga sasa, kwa sababu unajua watu wakihasimiana kwa misingi ya dini, uhasama huwa huwezi kubaki hata siku moja, unakuwa ni uhasama wa kudumu. Lakini misingi hii iliyowekwa leo ambayo viongozi wetu wameendelea nayo, Rais Samia Suluhu Hassan, Rais Magufuli, Rais Mkapa, Rais Kikwete na wengine waliofuata baada au waliofuata baada yake, misingi mzuri uliyoka naye mwenyewe Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo nasema nitamkumbuka kwa kuweka misingi ya watu kuweza kuishi wakiwa na dini zao tofauti. Ndio maana hata sisi wa Kristo tunaweza kujua kumbe Qur'ani inasema haina ugomvi na mtu anaye wa dini nyingine. Unaweza kuwa wewe, mimi ni Muislamu, wewe ni Mkatoliki au Mkristo, akabaki na dini yako, lakini mimi nisiwe na ugomvi na wewe. Ndio maana akatumia hiyo hiyo quotation ya Qur'ani tukufu ya kusema kwamba lakum dini kum wali dini, mimi na dini yangu na wewe na dini yako. Lakini Mzee Mwinyi ametimiza pia yale yaliyokuwa kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Mkuranga kuja Zanzibar ni kutafuta elimu, kama maandiko yanavyosema tafuteni elimu. Kutafuta elimu ni faradhi kwa Waislamu, wanaume na wanawake. Tena nasema tafuteni elimu mpaka China, kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiangalia hilo, Mzee Mwinyi amefanya kwa vitendo, sio tu ametafuta elimu ya dini peke yake, katafuta na elimu ya dunia, na ndio maana yote yamemsaidia leo kuwa rais, na sio rais tu, rais wa mfano aliyeacha alama. Mimi namuombea Mungu aiweke roho yake mahali pema, na naliombea taifa liendelee na mshikamano na kuyaenzi kwa vitendo yale ambayo Mzee Ali Hassan Mwinyi na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliasisi. Ninamuombea sana Rais Samia Suluhu Hassan, kwa bahati nzuri anatembea katika nyayo za waasisi hao, anafanya mambo mema ya kuendeleza muungano wetu, analeta maendeleo katika pande zote mbili za muungano, analeta umoja na kuhakikisha kwamba jinsia zote zinashiriki katika uongozi wa kitaifa. Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi wa mazungumzo, na ndio maana unaona maridhiano yanafanyika kati ya CCM na vyama vingine. Haya nataka nikuambie kwamba Rais Samia ni tunda halisi la Rais Ali Hassan Mwinyi na la waasisi wa nchi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais Abeid Amani Karume. Kwa hiyo nasema Mungu aendelee kutujalia kwamba kila tunapokwenda kwenye mabadiliko tuendelee kupata viongozi ambao wataendelea kuliweka taifa mbele na sio kuweka mbele maslahi yao binafsi. Unamejua maisha ya Ali Hassan Mwinyi, unajua maisha ya familia yake, sio watu wa kipato kikubwa, ni watu walioishi kwa kweli, naweza kusema kwenye hali ya kawaida, sio watu wanaojikweza. Haya ni malezi mema ambayo tungetamani kila familia ya Tanzania watu wote waishi katika mazingira kama hayo. Asante sana. Naam, shukrani Mheshimiwa Ole Sendeka. Maji wa TBS namna hiyo ni mbunge mstaafu wa jimbo mbunge wa Simanjiro, lakini pia ni kijana, anaweza kusema pia ni mkoa mstaafu wa mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini amepata kufanya kazi na hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi katika nafasi mbalimbali. Mbali kubwa zaidi kwenye chama kilizungumza hilo, busara za Mzee Mwinyi katika yale ambayo akiamua kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Shukrani sana Mheshimiwa Ole Sendeka. Kwaheri. Na niseme pia moja la mwisho kwamba kupatikana kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama watu hawakuweka bayana, na kuvuka salama katika mchakato wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kupata majina matatu ya kwenda mkutano mkuu, nataka kuambia busara ya Rais Ali Hassan Mwinyi ilitumika kumpata kupata wagombea watatu waliopelekwa kwenye ngazi ya mkutano mkuu, na ambaye hatimaye tukampata mmoja kuwa mgombea urais, ambaye hatimaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa yeye na hayati Mzee Benjamin Mkapa na Rais Amani Karume, John Samuel Malechela na baadhi ya waasisi wengine walitoa mchango mkubwa wa kuvuka kwa uongozi katika mchakato wa kuvuka kutoka awamu ya 4 kwenda awamu ya 5 ya uongozi wa taifa letu. Kwa nataka nikwambie tutakwenda tu sasa kwenye uchaguzi wa 2025 bila Ali Hassan Mwinyi, lakini nataka nikwambie tutakapokwenda huko bado tutayakumbuka yale aliyoyasema kwenye halmashauri kuu ya taifa katika vikao vingine vya nyuma. Ametuachia kazi kubwa, ni vizuri tu irekodiwe na CCM ili watu wote wajue mawazo ya Dr. Ali Hassan Mwinyi katika kipindi cha uongozi wake.
Mungu amrehemu na Mungu amweke mahali pema peponi. Shukrani sana Mheshimiwa Opesende Kambunge wa jimbo la Simanjiro kaskazini mwa Tanzania, tukizungumza kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa mwa pili hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na sasa mtazamaji wa TBS1, yako mengi ambayo inaendelea katika eneo hili, moja hapo ni mizinga 21 itapigwa hapa, na nikuelezea kwamba viongozi mbalimbali wa chama na serikali wamekuwa kiwasili katika eneo hili, na tayari taratibu za kufukua zinaendelea basi kujuza nini kinaendelea hapa, lakini wananchi wamekushafika eneo hili, viongozi mbalimbali wa chama na serikali wameshafika eneo hili. Kubwa zaidi ni kusindikiza Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameaga dunia, anasema amefariki tarehe 29 mwezi Februari mwaka 2024. Naam, mwenzangu hapa Ramadhani Mpenda, wao wamekuwa tangu asubuhi, tangu jana tumefika hapa Zanzibar tukishirikiana vema kabisa, tumekuwa pale nyumbani wanaita Bweleo pale. Rama, habari yako? Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Habari za tangu jana na leo asubuhi tulipochana uwanja wa Amani pale? Kiukweli niseme tu Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema kuja kumsitiri mzee wetu. Safari yake ya umri wa miaka 99 inakamilika leo, na mbele yetu hapa tunaona ndo nyumba ya milele ya kwake. Kiukweli ni kwamba wananchi wa Zanzibar tangu airport jana usiku umeshuhudia mwenyewe, leo tumekwenda uwanja wa Amani umeshuhudia mwenyewe, na tulibatika kutoka katika msikiti wa Jamii Zanzibar kule Mazizini. Kwa kweli wananchi wamejitokeza wengi sana kumswalia, kumwaga mzee wetu mpendwa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na barabarani pia ulijipanga? Barabarani pia sasa hivi kwa mtazamaji anayetufuatilia hivi sasa, mwili tayari ushafika eneo la Mwangapani, kwa hivyo ushaingia katika vya, tulikuwa tukimoja kwa moja katika ule msafara kutokea Mazizini kupita maeneo kadha wa kadha mpaka kufikia hapa Mwangapani. Ukweli Musa, wamejitokeza wananchi wengi sana, wengi sana. Na kama anavyosema mzee Mwinyi mwenyewe katika simulizi zake, maisha ya mwanadamu ni kama na hadithi. Basi uwe andika hadithi nzuri ili wafanye simulie wapate. Usimule. Habari tumeiona barabarani. Wananchi walikuwa wamejipanga kumfuatilia. Maana ile gari ambayo imebeba ule mwili, unajua wanatamani atakwenda kuigusa, kumtakia heri mzee wao katika safari yake ya mwisho kwenda kuonana na Muumba wake. Kusema kweli ni watu wamejitokeza, na hata kwa mwenyewe unaona namna watu wamejitokeza, viongozi mbalimbali mbali. Lakini vile vile kilichovutia zaidi ni kizazi kipya. Kizazi kipya baada ya kusikia zile simulizi, watoto.com wanaoita watoto.com, baada ya kusikia simulizi mbalimbali kutoka ikiongozwa na Rais Samia alivyomtaja Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume alivyomtaja Mheshimiwa Mwinyi, ukweli unapata, yani ukisikia ile simulizi unasisimkwa kwamba huyu ndio kiigizo katika utumishi wa umma, katika kutii sheria, kuheshimu wananchi. Kiukweli naweza kusema ile dhana ya kwamba maisha ya mwanadamu ni kama hadithi imetimia. Mzee Mwinyi anasimuliwa. Naam, mtazamaji wa TBS1, Ramadhan Mpenda, mmoja kati ya watangazaji wenzangu ambao tuko wote hapa Zanzibar. Kinachofuata kwa sasa, kama nilivyokueleza, Ramadhan Mpenda, ni mwili wa hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi umekwisha wasili katika eneo hili la Mangapwani hapa wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja hapa visiwa. Ramadhan Mpenda, kazini shule ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Tangu msiba umetokea wamekuwa nayo, wamekuwa hatua kwa hatua. Mizinga 21 itapigwa hapa. Lakini mwili uliobebwa, kama mtakumbuka, kwamba ulibebwa na wale makanal, maafisa wa ngazi juu wa jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini pembeni utasindikizwa na Brigadier Generals. Hii ni taratibu, kwa mujibu wa taratibu, kwa sababu alikuwa kiongozi ni rais huyu. Mizinga 21 kishatolewa tamko hapa kwamba watu wasiwe na hofu, ni mizinga salama. Pengine Rama, ulichokiona umekizungumza hapa kwa Mwinyi, wewe ulikuwa kijana, umejifunza nini hasa kwa mzee Mwinyi katika ulimwengu wa habari? Katika ulimwengu wa habari, mimi nilichojifunza kwa mzee Mwinyi kupitia simulizi zake ambazo wananchi wanazisema na viongozi wanasema, mzee wanasema, viongozi wanavyosimulia, ni ile dhana ya uwajibikaji. Mzee Mwinyi alionyesha kuwajibika, na hata leo Musa umemsikia Rais Samia Suluhu Hassan anasema katika ile kitendo cha mzee Mwinyi kuwajibika, kwa sababu katika kuongoza wizara ya mambo ya ndani, basi yote ni dhamana yake kuwajibika. Akatoa nasaha kwa viongozi, mmejifunza nini katika hilo? Mimi nimejifunza. Lakini la pili, kwa umri wangu na simulizi nilizopata kwa mzee Mwinyi, nimejifunza kumtii Mwenyezi Mungu. Mara nyingi katika makongamano ya dini
namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa nikihudhuria mara kwa mara. Mzee Mwinyi licha kuwa na umri mkubwa, tunamuona anakuja Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi katika makongamano ya dini ni mtu wa mbele. Mzee Mwinyi ametoa yani katika hata ibada zile za usiku katika mwezi wa Ramadhani tarawih zile wakati fulani unamuona vijana wanashindwa kutimiza nini ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini Mzee Mwinyi na umri wake unamuona. Lakini kikubwa zaidi nilichojifunza kwa Mzee Mwinyi ni uvumilivu. Jana Mheshimiwa Rais mstaafu wa 400 Dr. Jakaya Kikwete alikuwa akitoa simulizi kuhusiana na Mzee Mwinyi. Alikwenda katika chumba kimoja cha wajumbe wa CCM akakuta kapangiwa mtu mwingine, lakini Mwinyi hakulalamika, akaenda pale pengine. Ndio sana anasema kumpiga chura teke ni kumuongezea mwendo. Mzee Jakaya amesimulia vizuri sana. Lakini kingine alichosimulia Mzee Jakaya Kikwete ni kwamba Mwinyi ni mvumilivu, ni kiongozi mvumilivu, mstahamilivu. Lakini vile vile walivyotusimulia viongozi wetu, anasema ni baba wa mabadiliko tunayoyaona hapa nchini. Vyama vingi vimepitia mikononi mwake kufungua mipaka ya nchi na watu kuingia, na hata utakumbuka kitu fulani Tumba ni Rais Kikwete aliyewahi kusema kwamba awamu ya pili Mzee Mwinyi ilifungua milango, basi mbwa akaingia, si nani ndio hivyo tena. Kwa kiukweli nimejifunza mengi kutoka kwa Mzee Mwinyi sana. Na wanasema kitaalamu kuna watu wanaokufa wamekufa kabisa, lakini kuna wanaokufa miili, lakini mawazo na yale aliyotenda na baki. Mzee Mwinyi ni moja kati ya wale wana majumuni za kusema mwana wa Afrika ambaye atakumbukwa sana kwa vitendo. Mtazamaji wa TBC1, yako mengi ya kuzungumza Rama hapa, wako watu mbalimbali tulisema, lakini kama ulisema ile eneo, mtazamaji wa TBC1 kama unajiunga nasi kwa sasa, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka kijiji cha Mangapwani, ni wilaya ya Kaskazini B hapa mkoa wa Kaskazini Unguja visiwani Zanzibar, sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, eneo ambalo linabeba historia kubwa. Mangapwani bwana, nimezungumza na wazee hapa. Ipo familia ya kizazi kile ambacho kilimpokea Mzee Mwinyi, ambapo baba yake Mzee Mwinyi waliwakabidhi ile familia bwana. Nilizungumza nayo hapa, kama tutapata muda Rama baadaye tutatafuta hii mtazamaji asikie mwenyewe kwamba wanajisikiaje wao kumlea mtoto huyu ambaye baadaye akawa mwenye mafanikio ya kuongoza nchi hii, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule bara, na kwa Jamhuri ya Muungano upande wa huku visiwani. Musa, ni sifa ya pekee, ni sifa ya pekee, na hii kwa umri wetu tunasimuliwa na viongozi wetu. Utamkumbuka Rais Samia alivyosema kwamba ni Mtanzania pekee aliyepata bahati ya kuongoza bara na visiwani kwa nafasi kubwa zaidi, lakini hakuwa mjivuni, na nafasi zote hizi hakuzitafuta kwa kuhangaika na kutoa fedha. Utakumbuka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema kuna jina moja Mheshimiwa Mwinyi alipewa na baba yake Ndasa. Haikauki maji. Mema sasa uliona milango ilipofunguliwa, basi ukamwona. Licha ya kuwajibika, lakini walimuona kwamba ni mtu ambaye ana sifa ya kuendelea, na ndio maana unaona hapa wananchi waliofika ni wakada mbalimbali. Nimemwona Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, naye nimemwona hapa, ana mengi ya kusimulia kuhusu michango ya Mwinyi katika ulimwengu wa imani. Mwinyi katika imani alikuwa na mchango mkubwa sana, yeye mwenyewe kufundisha vijana kwamba ni unajua Tongilo, kuna wakati fulani mtu huwa anaamini umri hata ile mishikosuko ile inakuwa inachangia, lakini sasa vijana kujifunza kwa Mzee Mwinyi ni kumcha Mungu, kwamba wakati mwingine kufanya ibada zile rakaa ndefu kuzipiga za tarawih na mambo mengine kunataka siha nzuri. Licha umri wake mkubwa, Mzee Mwinyi unamuona hata katika mazoezi hizi nini zinaitwa jogging za kutembea, Mzee Mwinyi unamuona. Ni kitu ambacho alijaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini Musa, kitu ambacho kinanitafakarisha na kujifunza kwa Mzee Mwinyi, utamkumbuka leo Rais Samia Suluhu Hassan katika uwanja wa Amani mara tatu katamka maktaba imeungua, maktaba imeungua, maktaba imeungua. Ana maana yake vijana wanasema madini, madini maziwa, mtu ambaye amefika sasa kuona kiongozi wa nchi Rais Samia Suluhu Hassan akimtaja Mzee Mwinyi katika hali hii, kwa kweli sio mchezo. Na umeona hata mwanae alisema pale tumuondokewa pamoja na Abdullah pale uwanjani kwamba tumuondokewa na mzee wetu, tumuondokewa na mzee wetu. Kiukweli ni kwamba hata ilipokuja kutaja mwingine kwamba Mzee Mwinyi pamoja na kuwa na familia yake, lakini kumbe alikuwa na watu wengine akiwapa msaada mbalimbali kama familia yake, umeyashuhudia pale. Vile ni tamaduni hapa Zanzibar, moja kati ya
tamaduni ambayo anaendelea nayo ni ile ya kulea familia. Rama unaweza kuwa na familia, mtazamaji anaweza kuwa na familia yake, afu ile familia moja kwa moja anakwenda kuikabidhi kwa Rama. Viongozi mbalimbali wameendelea kuwasili hapa, mtazamaji wa TBS1 wakati nazungumza na Ramadhan Mpenda, wako viongozi mbalimbali, nimekueleza pale Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amekwishawasili, lakini pia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango yupo hapa, yupo pia Makamu Mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Abdulrahman Kinana, kanali mstaafu wa jeshi la wananchi wa Tanzania pia yupo hapa, lakini wapo viongozi mbalimbali ma CDF kwa maana wastaafu wa kuwa majeshi pia wapo hapa, kanali namuona pia jenerali Davis Mamunyange namuona, lakini wako wengi wengi ambao wamewasili katika eneo, namuona pia makamu wa rais mstaafu Dr. Khalid Bilali naye yupo hapa. Kwa hiyo ni viongozi wote pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wapo katika eneo hili, kubwa zaidi ni kusindikiza, naweza kusema kumsindikiza mwana mwema mwana Afrika hayati mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambao hii leo safari ya maisha yake inatamatika hapa na kwenda kuzikwa. Anasema maziko yanafanyika hapa kisiwa katika kisiwani Zanzibar. Tayari moja kwa moja sasa mtazamaji wa TBS1 Rama sasa nimekuwa nikizungumza sana hapa. Mengi tumeyazungumza. Lakini pengine sasa ni kwa cheki jiti na wewe uweze kuendelea hatua kwa hatua. Unajua pia Bakari Msuya naye tunaye hapa, tutakuja kujiunga naye hapa baadaye. Shukrani sana Musa. Naam, mtazamaji kumbuka tangu kifo cha mzee wetu mzee Ali Hassan Mwinyi kilipotokea Februari 29 tumekuwa na wewe moja kwa moja kuanzia Dar es Salaam uwanja wa ndege wa Abeid Karume pale, tumekuwa pamoja na wewe uwanja wa Amani, lakini mambo mengi ambayo tutakuletea kutoka hapa ni kuhakikisha kwamba mtazamaji yote yanayojiri katika maziko ya mzee wetu mzee Ali Hassan Mwinyi unayapata mubashara moja kwa moja. Na mtazamaji, jambo kubwa zaidi ambalo tunajifunza hapa ni kwa namna umma wa Zanzibar ulivyojitokeza, umma wa Watanzania ulivyojitokeza. Lakini kumbuka vile tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa ZBC kuhakikisha kwamba kila eneo, kila pale ambapo tunapita, Mtanzania anaweza kuona kile kinachoendelea kwa pande zote mbili. Sasa kwa namna hivi unajua Mangapwani kidogo ni hatua sana, mimi nafanya kutoka mjini Dar es Salaam, nafanya pembezoni mwa Dar es Salaam, hapa Zanzibar pembezoni mwa mji wa Unguja, lakini laiti tungeweza kuangalia magari yalivyokuwa yamekaa na watu walivyokuwa wamekuja, ukweli ni watu ni wengi sana. Lakini vile vile Musa, tuna ushirika na wenzetu wa ZBC, tumekuwa moja kwa moja, ni jambo la kujivunia. Viongozi wetu wanatuhamasisha kwamba tunapokuwa katika maeneo kama haya, basi ushirikiano unakuwa ni wa msingi sana. Basi Musa, mimi ni kuache uendelee, tukutana baadaye tena katika shughuli nzima ya maziko. Shukrani sana. Na mtazamaji, ndivyo ninavyoondoka mwenzangu Ramadhani Mpenda, na kama nilivyokujuza kwamba tunatangaza moja kwa moja kutoka hapa eneo la Mwangapani Mwangapwani wilaya ya Kaskazini B, ni mkoa wa Kaskazini hapa Unguja. Tutatangaza na wenzetu pia wa ZBC, naungana na mtangazaji mwenzangu Mohamed Hassan ambaye atakuja kutangaza naye moja kwa moja matangazo haya moja kwa moja kutoka eneo hili. Asalamu alaykum Mohamed Hassan. Wa alaykum salaam. Hatua kwa hatua mashirika mawili, shirika la Tanzania TBC lakini na ZBC, yote pamoja yamekuwa yakimjuza Mtanzania na Afrika na dunia kwa ujumla kile ambacho kinaendelea, hasa kwenda kumsili rais wetu mstaafu awamu ya pili mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Pengine una mengi na wewe ya kuzungumza, Mohamed Hassan, karibu sana. Niseme tu mimi naitwa Hamisi Mohamed. Hamisi Mohamed, ulimo nasema hauna mfupa, karibu sana. Ni kweli kabisa, na tuseme tu kwamba huu ni msiba ambao bila shaka kila Tanzania leo hii amekuwa na majonzi makubwa sana. Ni msiba ambao umeacha alama katika nchi yetu hii. Tumeyashuhudia na kuyaona, lakini pia kuyasoma mengi ambayo ameyafanya hayati mzee Ali Hassan Mwinyi katika uhai wake, na hasa wakati ni kiongozi wa taifa letu hili la Zanzibar na Tanzania. Hakika imekuwa ni hazina kwetu sisi kama tukiwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Mengi aliyoyafanya tunathubutu kusema kwamba hayatafutika. Tutakumbuka milele daima na milele, na leo ndio ambapo tunamweka katika nyumba yake ya milele hapa. Hakika ni kwamba Watanzania wote kwa pamoja aliyoyafanya tutaendelea kuyaenzi na kuyadumisha, kwa maana kwamba leo ndio ametupa mwanga wa kuona nchi yetu inaelekea wapi. Tumetoka mbali kwa kweli, hakika tuna kila sababu ya kuweza kuendelea kumwombea dua na kumtakia tu safari njema. Mwenyezi Mungu tuamjalie makazi mema katika safari yake hiyo ya kwenda akhera. Pengine kwa kule bara, mzee wangu akitwa mzee sana majina mengi mengi tu, lakini Zanzibar pia pingine nyinyi mna namna ambavyo mnamtambua. Pengine kwa Zanzibar hasa eneo hili kwa kizunguzwa lina mengi, unalifahamu vyema, unaitambua vyema.
linachukuliwaje hasa kwa historia pengine ya Zanzibar? Tumezungumza sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani kweli kwa Zanzibar nasema ni kwamba wakati ambapo hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi tunakumbuka kwamba maisha yake yote yalianza hapa Zanzibar na hasa katika kijiji hiki cha Mangapwani, ni katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Maisha yake yalianzia hapa, ukizingatia kwamba alisoma pia katika kijiji hiki na katika maeneo haya baada ya kwamba kupata elimu katika eneo hili, lakini vile vile baadaye alirudi akiwa kama mwalimu sasa na kufundisha katika miongoni mwa shule ya huku Mangapwani. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye ametokea katika malezi ya Kizanzibari na ndio amekuwa katika eneo hili. Naweza kusema kwamba Wazanzibari kwa kweli hawatasahau kwa yale yote aliyofanya. Kipindi ambacho anaingia katika madaraka baada ya kama tunakumbuka kufariki tu ama kujiuzulu kumradhi kujiuzulu kwa kiongozi ambaye aliweza alikuja kumrithi nafasi yake. Kuna machafuko hali ya hewa siasa za Zanzibar kabisa. Kipindi kile kulipotokea hii machafuko na yeye alipoingia katika madaraka, kwa kweli hali ilikuwa si nzuri sana. Kama tunavyofahamu kidogo ilikuwa kuna changamoto hapa na pale, na yeye alipoingia alithubutu ya kwamba kupambana nazo kuhakikisha kwamba anawaletea anaweka hali sawa. Na hili lilifanikiwa kwake kutokana na ujasiri aliyokuwa nao na kuthubutu kwake pia kujitolea ustahimilivu, na ndio ambayo leo hii tunashuhudia yamekuwa ni sehemu ya kuwa na mafanikio katika haya. Kwa hiyo sasa tukasema sisi Wazanzibari tuna kila sababu ya kumkumbuka na kumwenzi kutokana na ndugu na mambo aliyoyafanya kwetu sisi yamekuwa ni alama kwa kweli. Naam, mtazamaji wa TV Sana na bado tunaendelea kujadili hapa kwa zungumza. Kama ndio kwanza jiunga nasi, karibu matangazo ya TV Sana na ZBC tukitangaza pamoja kutoka eneo la kijiji cha ambalo rais mstaafu awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi alifika hapa alipotoka bara na kupata ile elimu yake msingi na baadaye basi kuwa mwalimu kalivyoeleza mtangazaji Hamisi. Namna ambavyo kwa upande wa Zanzibar tunazungumzia historia, ni historia ambayo imebeba sa na kijamii. Pengine Hamisi, wakati shule ikiwa inaendelea wa utaratibu utakufika wa kijeshi hapa, tutakwenda kumuonesha mtazamaji wa ZBC na TBC moja kwa moja kile kinachotokea kinaendelea. Kwa uchache pengine ule utamaduni wa kulelewa kwa maana wa kumtoa kwa familia moja kumtoa mtoto kwenda kwenye familia nyingine, familia kwangu ije kwako bwana Hamisi. Hili bado inaendelea hapa Zanzibar? Maana tuliona rais Mwinyi kutoka bara alikuja kulelewa hapa Zanzibar. Hili bado inaendelea kwa sasa Zanzibar pengine au linakuwaje hili? Naweza kusema kwamba hili linafanyika lakini si kwa ukubwa wake. Unajua tunafahamu sasa hivi namna ambavyo kila wakati kunakuwa na mabadiliko hasa katika maisha huwa linakuja, lakini enzi zile wazee wetu walithubutu hilo kulifanya. Mtoto wako anaweza kenda kwa mtoto kwa ndugu yako akalelewa akakua na hatimaye pia hata wakati anajitegemea kimaisha anaweza pia akawa kule kule. Lakini hivi sasa unaweza kusema kutokana na mabadiliko tu labda ya uchumi, lakini pia utamaduni wetu jinsi ulivyo, hali kama hii sasa hivi unaweza kusema kidogo imepungua. Imepungua kwa maana kwamba hivi sasa unaweza kusema kwamba mzazi yeye na watoto wake, mzazi yeye na la kwake, na linapotokea mara nyingi huwa linamkuta kama yeye. Sasa nafikiri kuna haja pia ya kuendelea kuenzi utamaduni huu ambao wazee wetu walikuwa wakiuendeleza na wakuwa wakiufanya kama ambavyo tumeshuhudia hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi wakati huo. Kwa yeye ndio malezi ambayo yalimkuza na hatimaye leo hii tunamsimulia kivingine katika historia ambayo ameiweka kwa Zanzibar na Tanzania. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka pia. Mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC, rais wa awamu ya nane wa Zanzibar kihalali kabisa ni mtoto wa hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Pengine mtoto wa nyoka wanasema mtoto wa nyoka naye ni nyoka. Vipi nyota inaanza kuonekana? Kwa maana kwamba namna ambavyo mwenendo anavyoenda inashabihiana pingine sio unasema na Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye leo atakwenda kupumzishwa eneo hili. Musa, ni kweli hakika hili linathibiti tu ukijaribu kuangalia mwenendo yake tu mtoto, kwa maana kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi ukiangalia tu mwenendo yake tangu katika uongozi akiwa kama mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini amepata pia kuwa waziri pia katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile pia akipata wasaa kuwa sasa ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naweza kusema kwamba tayari hapa kwenye nafasi hii ya kuwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ameshazichukua zile nyayo za baba yake ama marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo hii inathibiti kuona kwamba mienendo yake tayari katika namna hii ameifuata. Na ukiangalia Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kiongozi ambaye yote aliyokuwa nayo hayati Ali Hassan Mwinyi
unaweza kusema kwamba na yeye anayo busara, ustahimilivu, lakini pia uthubutu, kutopenda kuonewa kwa wananchi lakini hata wanyonge. Hii ni sehemu ambayo limekuwa likimfanya huapendi. Tumeshuhudia hata katika hotuba zake, katika ziara zake mbalimbali akienda kuonana na wananchi, amekuwa akilizungumza hilo kwa nyakati mbalimbali. Kwa hiyo hii inathibiti kuona sasa kwamba mtoto wake huyu ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi hakika ameonekana amezifuata ama anazifuata vizuri nyayo tu za baba yake ama marehemu Ali Hassan Mwinyi. Naam. Shukrani sana Hamisi, endelea kusalia hapo, tutakuwa tunazungumza. Pengine pia utakumbuka mtazamaji wa ZBC na TBC hii leo mapema pale viwanja vya Amani Complex wanavita, wakati ambapo mwili wa mzee Ali Hassan Mwinyi wananchi ambao ulipata fursa ya kuaga pale, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita nchini Tanzania, alizungumzia kwamba maktaba imeungua mara tatu. Maktaba imeungua. Pengine mchango wa namna ambavyo rais wa awamu ya sita anatambua mchango wa mzee Mwinyi, unazungumzia kwamba maktaba, unasema maktaba maana kuna vitabu vya kila aina hapo. Unazungumza unazungumza siasa, uchumi, afya, dini na mambo mengineyo. Hivi unazungumzaje kwa uzito huo ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza hii leo? Ni kweli katika mambo ambayo yalizungumzwa pale na rais ni kwamba kweli hakika unaweza kusema maktaba kweli imeungua, na namna ambavyo aliweza kuishi na akifuata vizuri mienendo ya siasa, lakini pia katika masuala mazima haya ya kwenye demokrasia. Tumeshuhudia katika siasa ukiangalia namna moja manyingine, yeye ingawaje aliingia katika wasawa kwenda katika vyama vingi, lakini hii imethibiti na kuonyesha sasa ule namna ambavyo marehemu mzee Mwinyi aliweza kuthubutu kuhakikisha nchi zetu hizi za Afrika Mashariki, lakini hasa wakati nchi hizi za jirani zinapotokea machafuko, hii ilikuwa ni sehemu ya nchi ya kwenda kupatanisha katika nchi zile. Kwanza kusema hii ilikuwa ni sehemu ya kwenda kuchota sasa kuchota baadhi ya uwezo ambao alikuwa nao marehemu mzee Ali Hassan Mwinyi, na nchi nyingine nazo zikafaidika. Lakini mbali ya hayo, ukiangalia katika swala zima la kuweza kuendeleza nchi kiuchumi, na ilikuwa ni sehemu pia ya kuona sasa na yeye alikuwa na mchango mkubwa katika hili. Kwa hiyo hakika maneno ambayo amezungumza rais yamegusa ndipo na kusema kwamba mzee ameondoka lakini kweli kamusi imeungua. Sam, shikilia hapo hapo. Mzee ameondoka lakini kamusi imeungua, mtazamaji wa ZBC na TBC. Sasa hapa kinachosubiriwa kwa sasa ni taratibu. Taratibu hapa zi kama kawaida, taratibu za aina mbili. Kwa taratibu ya kidini, watafanya ya kwao watu wa dini kwa matazi kwa kidini, lakini baadaye shughuli itakwenda sasa tazi kwa kiserikali. Mizinga 21 itakusika hapa. Hii shughuli itakuwa ikifanywa na jeshi la wananchi wa Tanzania. Naweza kusema hawa ndio wenye shughuli hii ya leo. Shughuli ni ya wote, lakini kwenye hili kuna dini na upande wa jeshi watakwenda kufanya shughuli ya kumzika au mazishi baada ya dini kumaliza. Kwa hiyo tutashuhudia hapa Hamis. Baada ya taratibu za dini ya Kiislamu kumalizika, mzee Mwinyi ni Muislamu. Baada ya hapo akimaliza ya kwao, wanasema karisali mpe karisali. Kwa baada ya hapo atakuja upande sasa, alikuwa kiongozi huyu, ni rais wa taifa, alikuwa rais wa taifa mstaafu. Kwa hiyo atakwenda kuzikwa kijeshi, naweza kusema hivyo, atakwenda kuzikwa kiserikali. Kwa hiyo itahusika mambo ya mizinga, mambo ya metabibula ya tarumbeta zile. Tarumbeta. Pigwa hapa na mizinga talia hapa, lakini wamesema ni mizinga baridi. Naam, ni salama. Na ni takriban 21 kama sikosei. Kwa hii ni mko tushuhudia katika mazishi ya viongozi mbalimbali, lakini viongozi wakuu wa kitaifa hasa wastaafu wetu, jambo hili huwa linafanyika la kuweza kumpa heshima kiongozi. Na hii ni kawaida huwa inafanyika. Kwa hiyo tutashuhudia hii kutokana na kazi kubwa aliyoifanya rais wetu mstaafu hayati Ali Hassan Mwinyi, kufanyiwa jambo hili linastahili kabisa. Naam, shukrani sana mtazamaji wa TBC1 na ZBC. Anayewasili kwa sasa katika eneo hili la Mangapwani ni rais wa awamu ya nane wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ndiye ambaye anawasili katika eneo hili la Mangapwani. Anaweza kusema ni eneo ambalo la nyumbani. Yupo nyumbani hapa, hakika ni kweli. Hapa ni kijijini, kijiji cha Mangapwani, ukiangalia katika kijiji ambacho kimebarikiwa kuwa na uchumi, lakini hasa kama ambavyo tunashuhudia katika muendelezo wa matangazo haya ya moja kwa moja. Na sasa tuko katika kijiji cha Mangapwani, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, kijiji ambako kwa bako huku ali
kijiji ambacho hayati Hassan Mwinyi alikulia huko na kupata taaluma yake, na leo hii basi ni kwa ambako mwili wake unaletwa kwa ajili ya kumpumzisha ama kwa ajili ya makazi yake ya milele. Kama ambavyo najionea hivi sasa, viongozi mbalimbali, wananchi waliofika katika maeneo haya wanatoka katika eneo maalumu ambalo lilitumia kwa ajili ya kuswali sala ya alasiri, lakini pia kwa ajili ya kusalia mwili wa hayati Alhaji Hassan Mwinyi na kusogea taratibu kabisa katika eneo maalum ama la makaburi, kusudi basi kupisha ratiba za huku ziweze kuendelea na baadaye kuweza kupumzisha mwili huo. Tayari katika eneo hili viongozi mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Amani Abedi Karume, Dr. Ali Mohamed Shein, rais mstaafu pia spika baraza la wawakilishi, pamoja na jaji mkuu wa Zanzibar na wa Tanzania, wakiwa nao wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia ama kuweza ama katika ile hatua ya mwisho kabisa ya kuupumzisha mwili huu wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kutakuwa kuna taratibu mbili hapa ambazo zitachukua nafasi, na kadri muda utakavyokuwa unazidi kwenda ama matukio haya yakiwa yanafanyika, tutakuwa tuna kufikishia. Lakini sitakuwa peke yangu huku, baadaye nitaungana na wenzangu katika matangazo haya kuweza kutufahamisha zaidi kile ambacho kitakuwa kinaendelea kule katika eneo la kaburi. Haya, kwa mujibu wa ratiba ya hapa, tutakuwa tuna ratiba mbili. Tutakuwa tuna ratiba za kidini, lakini pia baadaye ratiba za serikali zitachukua nafasi katika eneo hili, kuwemo upigaji wa mizinga na ratiba nyinginezo kusoma wasifu wake. Lakini pia kama ambavyo anajionea rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi yupo pia, Dr. Philip Mpango, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, mufti mkuu wa Zanzibar, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini pia mtoto huyu wa marehemu Alhaj Ali Hassan Mwinyi, lakini pia wakiwa wameambatana hapa pamoja na Mheshimiwa Ibrahim Kinana, pia naye yupo katika safu hii ya mbele kabisa ya viongozi wakuu ambao wamekaa basi kwa ajili ya kusikilizwa taratibu na hatimaye kuhitimisha safari ya Alhaji Ali Hassan Mwinyi kwa kumpumzisha katika safari yake hii ya milele. Unavyojionea hapo ni taratibu hizo zinaikuwa sawa hivi sasa kwa ajili ya kupokea mwili huo ama kufikishwa mwili hapo na jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa na mamlaka makubwa kwenye mwili huo. Watafikisha hapo na baadaye taratibu nyingine zitakuwa zinaendelea. Nasi hatutakuwa nyuma, bali tutakuwa karibu nawe mtazamaji wa ZBC na TBC katika kukufikishia matangazo haya, lakini pia kukufahamisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Hiyo ni safu ya viongozi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kitaendelea, na huo ndio mwili taratibu kabisa ukiwa unaletwa na makamanda hawa jeshi la wananchi Tanzania kwa ajili ya taratibu mwili hapo na jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, ambao kwa mrefu sana wamekuwa na mamlaka makubwa kwenye mwili huo. Watafikisha hapa na baadaye taratibu nyingine zitakuwa zinaendelea. Nasi hatutakuwa nyuma, bali tutakuwa karibu nawe mtazamaji wa ZBC na TBC katika kukufikishia matangazo haya, lakini pia kukufahamisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Hiyo ni safu ya viongozi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kitaendelea, na huo ndio mwili taratibu kabisa ukiwa unaletwa na makamanda hawa jeshi la wananchi Tanzania kwa ajili ya taratibu za kupumzisha. Na hiyo ndio gari ambayo umeubeba mwili huo, kama ambavyo naiona inavyopokelewa kwa heshima kubwa kabisa na wanajeshi wa jeshi la wananchi Tanzania. Bado mwili upo kwenye gari maalum
ambao umeubeba mwili huo. Tukumbushe tu mtazamaji, Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa kuwasindikiza wananchi kuweza kutoa salamu zao za mwisho katika viwanja vya New Amani Complex, kuna maneno aliyozungumza akisema kwamba mbuyu umeanguka, moja kati ya neno ambalo amelizungumza, na hilo ni kutokana na ukubwa lakini pia na umahiri, lakini pia ujasiri, lakini pia ubunifu, lakini pia uwezo ambao alikuwa nao hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, hasa katika dhamana ya serikali, lakini pia dhamana nyingine katika familia. Lakini pia yeye mwenyewe alisema kwamba maktaba yake imeungua, sababu ni moja miongoni mwa watu ambao walikuwa kichota busara nyingi kwake, hasa katika safu nzima hii ama katika wakati huu wa uongozi wake. Lakini bila shaka hivi sasa moja kati ya jambo ambalo alilizungumza ni kuendeleza pale ambapo ama yale yote aliyoelekezwa na marehemu Alhaji Alhassan Mwinyi, lakini pia kutekeleza kwa vitendo kama vile ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuyatekeleza mambo makubwa hapa Tanzania. Na hadi hivi leo kutambulika kwa jina moja tu la mzee Ruksa, na hii ni kutokana na kile ambacho amekifanya kuiondosha Tanzania katika mtikisiko wa kiuchumi, lakini kuifanya nchi ambayo hadi hivi sasa uchumi wake unaendelea kukua siku hadi siku. Lakini pia Dr. Alhaji Alhassan Mwinyi, moja kati ya historia yake kubwa ambayo haitasahaulika, ni baba wa demokrasia. Katika utawala wake ndio swala zima mfumo mzima huu wa vyama vingi ulipoanzia hapa nchini Tanzania. Hilo ambalo naliona hivi sasa ndio gari maalum ambalo limebeba mwili wa hayati Alhaji Alhassan Mwinyi, na jeshi la wananchi Tanzania likiendelea kuweza kutoa heshima zao za mwisho ama kuandaa ule utaratibu wa kuweza kushusha mwili huo na kupeleka kwenye eneo linalohusika kusudi basi kwa ajili ya kupumzisha, kama ambavyo najionea hivi sasa taratibu zikiwa zinaendelea. Katika matangazo haya mtazamaji wa ZBC na TBC, kama nilivyokuambia, baadaye nitaweza kuungana na wenzangu ambao wapo karibu kabisa na eneo la kaburi na viongozi wakuu kwa ajili ya kupata kutujuza kile ambacho kitaendelea kule. Nikukumbushe kwamba rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania Alhaji Alhassan Mwinyi amefariki dunia Februari 29 mwaka huu 2024 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa saratani ya mapafu. Rais Samia Suluhu Hassan ndo ambaye ametangaza msiba huo, ambapo amesema mzee Mwinyi ambaye alikuwa rais kuanzia mwaka 1985 hadi 1999 amekuwa akipatia matibabu tangu Novemba 2023 London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini na kuendelea na matibabu jijini Dar es Salaam. Hiyo ni kwa kifupi tu na kila ambacho kilitokea Februari 29. Makamanda hawa kikosi cha JWTZ ndio hao wameunyanyua ama wameubeba mwili huo taratibu kabisa mabegani, ukiongozwa na picha ya hayati Alhaji Alhassan Mwinyi, taratibu basi kuelekea katika eneo maalum ambalo limeandaliwa na hapo kuweza kupisha taratibu za serikali na za kidini kuchukua nafasi. Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa kitaifa mliopo, viongozi wa kimataifa, waheshimiwa waombolezaji, mabibi na mabwana. Mwili wa mpendwa wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa unawasili eneo hili. Inaombwa tafadhali tusimame. Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare watasaluti pindi jeneza lilobeba mwili wa marehemu litakapowasili. Asante.
wanajeshi hao wa jeshi la wananchi Tanzania wakiendelea kutoa heshima zao kwa mwili huo wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, huku taratibu basi wakijiandaa kusogeza katika eneo lake maalum. Na hapa kutoka kuna heshima mbalimbali zitachukua nafasi katika eneo hili la Mangapwani, eneo ambalo tunatarajia kupumzisha. Inakumbushwa wakati wote gwaride litakapokuwa linatoa salamu ya heshima, maafisa na askari waliovaa sare watasaliuti. Asante. Taratibu unaendelea kama ambavyo nilivyokuwa nikikujuza na wewe mwenyewe kijionea kwenye televisheni yako.
Na mtazamaji wa TBC na ZBC, makamu wa rais wa jamhuri ya ni ule utaratibu wa kijeshi. Kumbuka tu ni katika hii shughuli ya maziko ya rais mstaafu wa awamu ya pili Al Hassan Mwinyi kijijini kwake Manga Point. Sasa hivi ni utaratibu wa kijeshi na baadaye itakuja utaratibu kwa kuzingatia dini ya Kiislamu. Tumaji tuwe pamoja katika matangazo ya moja kwa moja kutoka Manga Pwani, mkoa wa kaskazini Unguja. Manataazima, tunaomba viongozi wa dini sasa mchukue nafasi yenu. Wale watu wa familia ambao walokuwepo watakuanza kuzika kwa familia. Watu wa kuzika kwa familia. Papo eh? Sasa. Na mtazamaji, ni maafisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania wakiondoa bendera ya taifa, na hiyo inakwenda kukabidhiwa na maafisa hao wakiondoa bendera hiyo. Asante, tunamwomba mheshimiwa Abbas na mheshimiwa Abdullah nakuombeni huko. Na mtazamaji, ni watoto wa marehemu Ali Hassan Mwinyi wakiingia sasa katika ile ndani ya kaburi kwa ajili ya kusitiri mwili wa kipenzi cha Watanzania mzee Ali Hassan Mwinyi. Kumbuka ni baada ya kukamilika kwa taratibu za maziko ya serikali kiongozi wa jeshi la wananchi wa Tanzania, na sasa ni kulingana na imani ya dini aliyokuwa nayo hayati Ali Hassan Mwinyi, imani ya dini ya Kiislamu. Sasa hapa ndio natamalaki kwa ajili ya kusitiri mwili huu katika nyumba yake ya milele. Msambaji, mimi Ramadhani Mpenda siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa kutoka shirika la utangazaji Zanzibar. Mimi ni Hamis Mohamed, na hakika ni kweli nasema kilu nafsi dhaikatul mauti. Harakati za kuweza kuhifadhi mwili katika kaburi hili ndio zinaendelea hivi sasa, na tunashuhudia mashehe lakini pia wanafamilia na wakiwa wanashiriki katika zoezi hili. Naam, lakini katika shughuli hii naona viongozi wakuu wa kitaifa wakiongozwa na makamu wa rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa tusikize ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghlubi alayhim waladdallin amin. Bismillahir rahmanir rahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر
الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء حصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكر واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه تن مشميوة مكام ورئيس إنهم بتفضلي تكيتي na mtazamaji kama ndo unafungua television yako kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja ya TBC na ZBC katika shughuli nzima ya kusitiri mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili mzee Ali Hassan Mwinyi mwili ushatiwa kaburini na ilobaki sasa hivi ni kwa viongozi wakuu wa kitaifa kupata fursa ya kila mmoja japo kwa kidogo tu kuchukua mchanga na kuweka ndani ya kaburi. Na itifaki anaanza rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mwinyi Abdalla Mwinyi. Nadhani yuko kule familia ambao tuko hapa. Haya kama ambavyo maweza kushuhudia na hivi sasa ni Abdallah
Ali Hassan Mwinyi huyo naye akienda kuweka udongo kwenye kaburi, na familia ndio ambao hivi sasa wanaendelea kuchukua nafasi katika shughuli hii ya kuendelea kusitiri mwili huu. Hii ni safari ambayo haina mbabe. Hii ni safari ambayo kila mwanadamu ambaye yupo hapa duniani itamfika, na kwa hicho ambacho tunakitizama hivi sasa, mtazamaji ambaye unatufuatilia, hakika unapaswa kuendelea kukumbuka na kujifunza, lakini pia kutenda mema katika yale ambayo unafanya hapa katika dunia. Naam, ni kweli kabisa. Na hivi ndivyo baadhi ya viongozi wanafamilia wanapata fursa ya kuweka udongo ule katika kaburi ya mpendwa wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi. Safari yake imeishia hapa kijijini kwake Mangapwani katika nyumba yake ya milele. Na wanafamilia hao wakimwaga kipenzi chao mbele ya hadhara ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimaanisha bara na visiwani, wamekusanyika hapa wakiongozwa na viongozi wakuu. Yupo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa waziri mkuu yupo, nimeona viongozi wa staff wa Zanzibar, Mzee Ali Mohamed Shein nimeona, makamu wa rais mstaff wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Ghalib Bilal yupo hapa. Basi ni mkusanyiko wa wananchi mbalimbali wa bara na visiwani wapo hapa kumsindikiza kipenzi chao Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kumbuka mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja kati ya ushirikiano wa TBC na ZBC kutoka kijiji cha Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Bado wana familia wanaendelea kuweka udongo japo kwa uchache tu katika kaburi la Mzee Ali Hassan Mwinyi. Umati umejitokeza hapa ni mkubwa kumsindikiza kipenzi cha Tanzania kabisa. Na kuna jambo bila shaka sote tulilishuhudia wakati wa safari hii ya kuweza kuleta mwili hapa hadi kufikia hivi sasa akiwa anasitriwa. Tuliondoka Amani, tulikuwa na mvua. Tulipofika msikitini tunaondoka tukapata mvua. Wakati tunakwenda kumsalia, tunatoka msikitini tunaanza safari ya huku tukapata tena mvua. Hadi sote tukasema hii imekuwa ni kama baraka kwa kipenzi chetu hichi, lakini pia kipenzi cha Tanzania Alhaji Al-Hassan Mwinyi. Lakini pia ukikutana na viongozi wa dini, jambo kama hili wanakuambia linakisi zaidi na vile vitendo ambavyo amevifanya wakati mzima wa uhai wake. Na mtazamaji wa ZBC na TBC, katika safari hii hapa ambapo tayari mwili huu umeshawekwa na hivi sasa ukiwa unatiwa udongo kwa ajili ya kusitiri moja kwa moja, kinachobakia hapo kama ambavyo maandishi ya dini yanavyotuambia ni amali ndizo ambazo zitakuwa zinafanya kazi hapo na nyinginezo. Yaani kile ambacho kizuri ulichokifanya wakati wa duniani ndicho ambacho hivi sasa kinakwenda kwa msaada mkubwa wakati ukishaingizwa kaburini na ndugu jamaa vipenzi wote wakishaondoka katika maeneo haya. Bado nadhani wajukuu hawa nao wanaendelea pia kupata nafasi hii ya kuweka udongo na baadaye kuweza kupisha viongozi mbalimbali nao kuchukua nafasi ya kushiriki katika kumsitiri Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Naam, ni kweli kabisa. Mzee Mwinyi amekuwa kiigizo chema katika jamii ya Watanzania. Naam, Dr. Philip Isidori Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umefika wakati wake, anapewa chepe hiyo. Naam, atia udongo kumwaga Mzee Mwinyi, makamu wa rais Dr. Philip Isidori Mpango. Kushamaliza narejea katika nafasi yake na sasa anakwenda Mheshimiwa
Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumuaga Mzee Mwinyi kwa kuweka udongo katika kaburi yake. Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar utafuatiwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Na mtazamaji, sasa hivi ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar anakwenda kuweka udongo kumwaga Mzee Mwinyi, ishara ya kwaheri mzee katika safari yako. Umri uliojaliwa umeutimiza. Hivi sasa ni makamu pia wa rais wa Zanzibar, Hemed Suleiman Abdullah, zamu yake hiyo. Moja kati ya jambo ambalo lilizungumza Mheshimiwa Hemed katika viwanja vya Amani, alisema kwamba inawezekana leo wengi hawakumshuhudia katika uongozi wake, lakini yote yameandikwa kwenye kitabu chake. Hivi sasa speaker ndo ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya kuweka udongo kwenye kaburi lake, na moja kati ya jambo ambalo alilihimiza ni kwamba tujifunze kupitia kitabu chake ambacho amekiandika. Kitabu kinachoitwa maisha yake na safari yake. Mzee Ruhusa ni speaker huyo baraza la wawakilishi la Zanzibar, na sasa hivi ni naibu speaker wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tulikuwa naye tukae katika viwanja vya Amani. Ni kweli kabisa. Musa Azanzungu amekwishamaliza kuweka unajua katika nasaha za viongozi walivyotoa kumsimulia Mzee Mwinyi, kwa kweli unaweza kuandika kitabu kingine mbali na kile cha Mzee Mwinyi, lakini kutokana na simulizi za viongozi walivyokuwa kizitoa unaweza kuandika kitabu. Mzee Mwinyi kusema kweli alijipambanua kwa mambo mengi kadha wa kadha, kwa namna viongozi walivyokuwa kimsimulia inaakisi kweli Mzee Mwinyi alikuwa ni kipenzi. Alomaliza sasa hivi ni jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Naam, mtazamaji, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja tukitokea kijiji cha Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja, ndiko mwili wa kipenzi cha Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi umesitiriwa huku kijijini kwake Mangapwani. Historia, safari yake ya kwanza kutoka kwa Pwani, basi alipofika hapa Unguja alifikia hapa, na hivi sasa ni rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye anakwenda kuweka udongo kwenye kaburi la hayati Alhaji Hassan Mwinyi. Na ndio maana pale awali alikuwa anazungumza kwamba safari yake ya kwanza alifikia hapa, ndio maana hata leo pia katika kijiji hiki hiki ndiko ambako anakuja kusitiriwa. Na mtazamaji, huyu ni Mzee John Samuel Malechera anakwenda kuweka udongo zamu yake. Huyo alipata kuwa waziri mkuu katika utawala wa Mzee Mwinyi. Mzee John Samuel Malechera huyo. Naam. Kamaliza kuweka udongo. Sasa namuona kwa mbali Mzee Pete Mizengo Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu, yupo hapa kuhakikisha kwamba na yeye anapata fursa ya kumuaga Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa kutia udongo katika nyumba yake ya milele baada ya kujaliwa umri wa takriban miaka 99 hapa duniani. Mzee Pinda kashamaliza kuweka udongo. Na huu ni mfuizo wa viongozi kupata fursa, lakini baadaye itakuja ile zamu ya wananchi. Ehe. Na mnamuona kwa mbali, huyu ni rais mstaafu wa Zanzibar, Mzee Ali Mohamed Shein. Wakati wake huo anachukua chepe na kuweka udongo. Kwa heri mzee. Zamu yake sasa ni Dr. Muhammad Galib Bilal. Huyo ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano mstaafu. Dr. Bilal huyo wakati wake huo akichukua chepe japo kidogo tu udongo katika kaburi ya Mzee Mwinyi kumuaga. Naam. Kamaliza zamu yake
makamu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Ghalib Bilal. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Amani Abedi Karume, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, awamu ya sita. Rais mstaafu huyu naye akenda kuweka udongo na yeye akiushika kwa mkono kabisa. Ni moja miongoni mwa viongozi ambao kabla ya kuweza kunadiwa kwa wananchi aliulizwa swali na akajibu, akamwahidi hayati Alhaji Hassan Mwinyi kwamba ndiyo nitaliweza hilo. Aliulizwa, je, utaweza kuunganisha nyoyo za Wazanzibari? Na akajibu ndiyo nitaweza. Na Alhaji Hassan Mwinyi hakurudi nyuma na jambo hilo, moja kwa moja akalitangaza kwa wananchi kwamba huyu ni mmoja miongoni mwa viongozi mahiri ambaye basi ana uwezo na uthubutu mkubwa sana wa kuunganisha Wazanzibari. Na leo akitukumbuka, na huyo ambaye unamwona hivi sasa mtazamaji ni makamu wa pili mstaafu Balozi Sefu Alidi, naye akichukua nafasi ya kwenda kuweka udongo, kumwaga na kumpa mkono wa kwaheri Alhaji Hassan Mwinyi. Mwili wake tayari kwa umesha sitiriwa hapo katika kaburi katika kijiji hichi cha Mangapwani, na wote bila shaka wanafahamu vyema kabisa, hata kama kwa kiasi na wengine wakiwa wameshota taaluma nyingi, busara, hekima kutoka kwake, kama vile sifa ambavyo zimekuwa zikizungumzwa. Najua moja kati ya jambo la kipekee sana ambalo alikuwa nalo Alhaji Hassan Mwinyi ni na mtazamaji, huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana, amefika hapa kamaliza kuweka udongo kumwaga mzee Ali Hassan Mwinyi. Ni wakilishi mkubwa sana umefika hapa, viongozi mbalimbali kutoka vyama vya siasa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, huyu sasa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Emmanuel Nchimbi. Dr. Nchimbi huyo kamwaga mzee Mwinyi. Ulikuwa ukizungumza kuhusu neema ya Mwinyi aliyojaliwa kiasi kwamba viongozi wanakwenda kuchota kwake. Yani ilikuwa nazungumza kwamba licha ya uongozi wake, lakini katika sifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana, yani busara, uvumilivu na hekima alizokuwa nazo wakati wote wa uongozi wake na baada ya kumaliza madaraka. Mtazamaji, hivi sasa ni mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, wakati wake kwenda kutia dongo kidogo tu katika kaburi ya mzee Ali Hassan Mwinyi. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, mufti wa Zanzibar wakati wake. Mufti wa Zanzibar naye Sheikh Saleh Omar Kabi naye anakwenda kuweka udongo kwa ajili ya kuweza kusitiri mwili huu. Na udongo upo aina mbili, kuna ule ambao wanaekewa viongozi kwa ajili ya kuweka kwenye kaburi, lakini kuna ule wa aina nyingine ambao bila shaka huu ni kwa ajili ya wananchi na wanakijiji na Watanzania wote ambao wamejitokeza hapa kwenye kijiji hichi cha Mangapwani, eneo hili la makaburi ambapo mwili huu wa Alhaji hayati Hassan Mwinyi unasitiriwa. Na mtazamaji wa TBC na ZBC, kama unafungua TV yako kumbuka, na matangazo haya kutoka Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Wananchi mbalimbali wamefika hapa kumsindikiza mzee Mwinyi katika safari yake ya mwisho. Wawakilishi mbalimbali wamefika hapa japo kutia mchanga kidogo tu katika kaburi ya mzee Mwinyi, lakini vile vile jeshi la wananchi wa Tanzania, ukakamavu na nidhamu imeendelea kutamalaki tangu uwanjani, ikimaanisha airport kule uwanja wa Amani, wamekuwa ni watu wakakamavu umeonyesha nidhamu ya hali ya juu katika kumsindikiza kipenzi cha Tanzania mzee Ali Hassan Mwinyi. Namuona Mheshimiwa George Simba Chawene kwenda kuweka naye wakati wake yule. Naam, Mheshimiwa George Simba Chawene ni wakilishi mkubwa tu wa kutoka bara na visiwani, kwa sababu mzee Mwinyi
kama alivyosimulia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hadi sasa ndiye Mtanzania mwenye kushika rekodi ya kuwa rais wa Zanzibar na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nzasa chemchemu isiyo kauka, na ni neema nyingi alizozaliwa, nadhani ni rekodi ya peke yake hiyo. Mtazamaji, bado viongozi mbalimbali wanaendelea kuweka changa kidogo tu katika kaburi ambayo imesitiriwa mwili wa kipenzi cha Tanzania, rais mstaafu wa awamu ya pili, vilevile rais mstaafu wa awamu ya tatu, na hivi sasa ni mnadhimu wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, anakwenda kuweka ule mchanga. Naam, mbona kwa nyuma yake ni Commissioner General wa Takukuru, kwenda kuweka mchanga, lakini kwa mbali mkurugenzi idara usalama wa taifa, nyuma yake yupo Commissioner General jeshi la magereza, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Haya ndo wakati wao kabisa kwa ajili ya kwenda kuweka huu dongo. Kuna jambo niligusia pale, nikataka kumfikishia mtazamaji ambaye anatufuatilia huku, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wakipata nafasi ya kuweka udongo, kwamba Alhaji Hassan Mwinyi marehemu alipata kuitwa majina mawili, moja ni Sihaba na la pili ni Nzasa, kwa maana ya sehemu ya ardhi ambayo haikauki maji na ni sehemu ambayo daima inakuwa na unyevu unyevu ama inakuwa tepe tepe. Hii ni kutokana na namna ambavyo alikulia, makuzi yake na namna ambavyo alishiba busara kutoka kwa baba yake mzazi. Na tukumbuke kwamba hayati Alhaji Hassan Mwinyi alitakiwa kuwa ama baba yake ndoto zake ni kumuona na kuwa shekhe mkubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, lakini mambo kidogo yaligeuka, lakini huko ambako alishika nafasi basi mambo alikuwa mazuri. Pia kamanda sana Hassan Msingiri Komodo, huyo naye kwa kikosi cha KMKM na kipata nafasi ya kuweka udongo. Kanali Daima pia naye namuona kwa kikosi cha JKU kama ambavyo napata nafasi ya kumwona pia akiweka udongo kwenye kaburi hilo. Sasa tunapaswa kujifunza mengi kabisa kutokana na hichi ambacho tumekiona kupitia historia ya hayati Alhaji Hassan Mwinyi, na sisi angalau tuweze kupata majina yenye manufaa kutokana na kila ambacho tunakifanya. Pia ni kweli ni chemchemu isiyokauka, na simulizi yake kweli imekuwa imetamalaki sana katika masikio ya Watanzania wengi, wameshuhudia. Na mtazamaji, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wanaendelea kuweka udongo kumwaga kipenzi cha Watanzania, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mbali kidogo namuona Jenerali Robert Mboma. Jenerali Robert Mboma ni mkuu wa majeshi mstaafu, alikuwa katika utawala wa mzee Ali Hassan Mwinyi. Mkuu wa majeshi mstaafu General Robert Mboma amekuja kumwaga mzee Mwinyi aliyekuwa amiri jeshi mkuu wake, amiri jeshi mkuu. Na mzee Mboma huyo, General Mboma, nyuma yake namuona General Davis Mwamnyange, mkuu wa majeshi ya ulinzi mstaafu. General Mwamnyange huyo amekwisha maliza kuweka udongo. Naam, na kwa nyuma General Mwamnyange katika kuwa wa vyombo vya ulinzi wa staafu, nimemwona IGP mstaafu Omar Mahita, huyu mwenye kanzu ya buluu. Takumbuka Omar Mahita ana jina moja maarufu sana, ngunguli, wakati wa utawala mzee Mwinyi. Mzee Omar Mahita huyo amekwisha maliza ni
IGP mkuu wa jeshi la polisi mstaafu. Na mtazamaji, matangazo ya moja kwa moja kwa ushirikiano wa TBC na ZBC kutoka kijiji cha Manga Pwani, mkoa wa Kaskazini Unguja, katika kuhakikisha Mtanzania unashuhudia wewe mwenyewe moja kwa moja shughuli ya mazishi ya mwili wa rais mstaafu wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Ile ambaye amemaliza ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Hadid, naye pata nafasi ya kuweka udongo Rashid Hadid. Na hivi sasa utaratibu wa viongozi unaendelea kama ambavyo tumekuwa pamoja tukishuhudia hapa, nasi tukijaribu kukufikishia kile ambacho kinaendelea huku. Wanajeshi wa JWTZ nao wakikaa vyema kabisa kiheshima kabisa kuweza kupisha lile zoezi ambalo linaendelea, na baada ya hapo nao kuweza kuchukua nafasi yao. Ni viongozi hao wakiwa wanashuhudia viongozi wengine na wao wakiweza kuweka udongo kwenye kaburi la hayati Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Kikubwa hivi sasa wa Tanzania ambacho tunapaswa kuendelea kukifanya kwake ni kuendeleza mema aliyoyafanya kwa Watanzania, kuweza kumwombea dua pia, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba kila ambacho ametuachia tunakiendeleza vyema. Na haya yote yanadhihirishwa na umato wa watu ambao tulikuwa tunakutana nao barabarani. Sio wote ambao wanamfahamu vyema Alhaj Hayati Ali Hassan Mwinyi, lakini yale mema ambayo ameyafanya tokea juzi, vyombo mbalimbali vya habari vikiyatangaza, vimekuwa vikiwapa nafasi ama nao wakipata nafasi ya kujifunza na kuweza kufahamu kwamba kumbe nao wana nafasi pia ya kushiriki kwenye hili, lakini pia kushiriki kwenye kumsindikiza na kuona kwamba ameyafanya mengi kabisa kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Rahimina farij ala almuslimin, rahimina ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين الراحمين فرج على المسلمين وليس نرجو